Kwa hiyo hii inatuhakikishia usalama, lakini pia ndio tunakuwa na mji wa kiserikali wa kisasa zaidi. Kwa sasa katika kutekeleza jukumu hili la kuhamia Dodoma, ndio kama nilivyosema kwamba tumetenga katika awamu hii ya pili shilingi bilioni 621, na tayari Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameshaidhinisha shilingi bilioni 300 ambazo ndizo zitatumika sehemu ya fedha hizi katika ujenzi wa majengo haya makubwa ya wizara. Sasa haya ni majengo ya kudumu. Tulikuwa na yale majengo madogo madogo ambayo tulianza katika awamu ya kwanza kwa ile bilioni 39. Sasa tunajenga sasa majengo yenyewe ya kudumu yenye hadhi sasa ya kuwa mji wa kiserikali. Sasa tukiwa bado hapa Dodoma, kama ambavyo nimekuwa nikifanya katika mikoa mingine, tunaanza na taarifa za mkoa husika. Serikali inaendelea kutekeleza majukumu mbalimbali ya kutoa huduma za utawala na miradi ya maendeleo katika mkoa huu wa Dodoma, na tunampongeza sana Mheshimiwa Anthony Mtaka, mkuu wa mkoa wa Dodoma. Kwa kweli Dodoma wanafanya kazi kubwa, ubunifu mwingi, na mambo yanakwenda vizuri. Na katika mwaka huu wa fedha, serikali inaunga mkono juhudi hizi zinazofanywa na mkoa. Tumetoa shilingi kwenye bajeti yetu ya mwaka 2022-2023 kiasi cha shilingi bilioni 372.6 tumeidhinisha kwa ajili ya mkoa wa Dodoma ili zije zitekeleze miradi mbalimbali kwenye mkoa na katika halmashauri zake zote 8. Na fedha hizi kati yake shilingi bilioni 72 zinakwenda kwenye miradi ya maendeleo, miradi mbalimbali, madarasa, barabara, vituo vya afya, miradi ya maji na mingineyo mingi, kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wa Dodoma wananufaika na kazi kubwa inayofanywa na serikali ya awamu ya 6 chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na fedha hizi kama nilivyowaambia zimeidhinishwa na bunge letu hili la 12, bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo linaendelea na mkutano wake wa 7, mkutano wa budget. Sasa miongoni mwa miradi mikubwa tunayokwenda kuitekeleza katika mkoa huu wa Dodoma, wote mnafahamu tuna ujenzi wa barabara za mzunguko katika mkoa wa Dodoma. Sasa hii haiko kwenye bajeti ya mkoa. Tuna barabara za mzunguko katika mkoa wa Dodoma, zile ring roads. Lengo ni kupunguza msongamano wa magari katikati ya jiji la Dodoma. Wote mnafahamu ukipita hapa Dodoma, hasa ile mida ambayo watumishi wanatoka kazini jioni au asubuhi, watu wanakwenda kazini, kunakuwa na msongamano mkubwa wa magari barabarani. Kwa hivyo tumeamua sasa tujenge hizo njia za mzunguko. Wote mnakumbuka tunajenga kilomita 112, na wakandarasi wapo kazini wanaendelea na kazi. Labda niwape kinachoendelea katika ujenzi huu. Kipande cha kwanza cha kuanzia Nala, Veyula, Mtumba hadi Ihumwa, mkandarasi kazi inaendelea na amefikia 8%. Lakini kipande cha pili ambacho kinaanzia Ihumwa kule bandari kavu kwenda Mtumburu hadi Nala, mkandarasi amefikia 6% ya kazi. Ujenzi wa barabara hii kama mlivyopata taarifa wakati tunaweka jiwe la msingi la kuanza kwa ujenzi, itakalimu kama shilingi bilioni 221. Lakini pia hapa Dodoma kazi ya ujenzi wa uwanja wa ndege Msalato, wote mnafahamu tulishakuwa na wakandarasi wawili ambao wamepewa zabuni ya kujenga uwanja huu. Tunajenga ile barabara ya kuruka na kutua ndege, yani runway, lakini pia tunajenga majengo pale, jengo la abiria na majengo ya kwa ajili ya huduma mbalimbali za uwanja wa ndege. Tunataka kutumia katika awamu hii shilingi bilioni 165, na wakandarasi sasa hivi wanakamilisha kuleta vifaa ili kazi za ujenzi wa uwanja zianze. Kwa muda wote mtaanza kuona makatapila yanafanya shughuli zake pale Msalato kwa ajili ya kujenga uwanja wa ndege wa kimataifa wa Msalato. Lengo letu serikali ni kwamba tuko hapa makao makuu tufike mahali ambapo jiji la Dodoma au makao makuu itakuwa na uwezo wa kupokea ndege ya aina yoyote. Kwa tunakuwa tuna uwezo wa kupokea wageni wa aina yoyote, wao wafanyabiashara, wao wawekezaji, ama watu mbalimbali wanaokuja kufanya shughuli zao hapa Dodoma. Huko mbele pia tupate hata safari za moja kwa moja za ndege zitoke Ulaya, zitoke Marekani, zitoke China kule Asia, zije moja kwa moja Dodoma, na mambo ya Dodoma yaweze kwenda vizuri. Hapa ndio makao makuu ambako mambo yote ya kiserikali yanaanzia hapa. Sote tunatambua pia kuwa Dodoma inakabiliwa na changamoto ya maji. Maji yanayozalishwa kwa sasa ni kama lita milioni 67 kwa siku, lakini mahitaji ya jiji la Dodoma ni lita milioni 133, na maji haya kwa 95% yanazalishwa kutoka kwenye visima vilivyopo katika bonde la Makutupola kule Mzavwe. Baadhi yenu bila shaka mmefika huko. Sasa tuna shida ya maji katika mji wa Dodoma kwa sababu kiasi cha maji tunayozalisha hapa ni chini ya ni lita milioni 67 tu, yani ni kama nusu ya maji yanayohitajika. Sasa nini tunakifanya? Cha kwanza Tumekuwa na miradi midogo midogo, tumechimba visima kule Ihumwa na kule Nala kwa ajili ya kuongezea, lakini tunaongeza maji kidogo tu kwenye kufikia hiyo 67 kwa sababu lita milioni 61.5 zote zinatoka kule Mzavwe, kule bonde la Makutopola. Kwa hiyo tunahitajika tufanye juhudi nyingine za kuhakikisha jiji la Dodoma linaondokana na kadhia hii kubwa ya upatikanaji wa maji na maji, tupate maji, sio tu maji lakini maji mazuri. Wote mnafahamu maji Dodoma yana chumvi, kwa hiyo kidogo inakuwa ni changamoto kwenye matumizi. Sasa nini tunakifanya? Kwanza tupo katika juhudi kubwa za kutekeleza mradi mkubwa wa uletaji maji kutoka bwawa la Farkwa. Wenzetu wafadhili wetu benki ya AFDB wako tayari kwa ajili ya kufadhili mradi huu, tunakwenda kutekeleza na wamekubali kutoa kiasi kama cha shilingi bilioni 290 kwa ajili ya ujenzi wa bwawa hilo litakaokuwa takriban kilomita 120 kutoka jiji la Dodoma hadi kule bwawa la Farkwa. Kwa maji haya yatawanufaisha wananchi wa jiji la Dodoma, yatawanufaisha pia wananchi wa Chamwino, lakini pia wananchi wa wilaya ya Chemba kule ambako hili bwawa lipo. Hivi ninavyozungumza nanyi, serikali imeshalipa fidia kwa wakazi waliopo katika eneo hilo la mradi, na mradi unatarajiwa kutekelezwa. Kwa hiyo hawa wakazi wameshalipwa fidia kama shilingi bilioni 17 ili kupisha sasa shughuli za mradi ziweze kuanza. Na tunachokifanya kwa sasa ni kukamilisha taratibu za manunuzi ili mara moja kazi hiyo ianze. Lakini kama mnavyojua, kazi ya kujaza hili bwawa huenda ikachukua muda mrefu. Wataalamu wanatuambia huenda ikachukua miaka 3 mpaka 4. Sasa kwa sababu hii kazi inachukua muda mrefu, serikali inayo mawazo mengine, na Mheshimiwa Rais amesema juzi kwamba tutachukua maji kiasi kidogo kutoka bwawa la Mtera, tulete hapa. Bwawa la Mtera liko kama kilomita 130 kutoka hapa Dodoma, tunatumia kwa wakati huu ambapo tutakuwa tukisubiri hilo bwawa la Farkwa likamilike. Huenda hiyo ikachukua muda mrefu na hatuwezi kuacha wananchi wanaendelea kupata shida. Kwa haya mambo yote yanaendelea kufanya kazi kwa pamoja, lakini kwa wakati huu mamlaka yetu ya maji safi na usafi wa mazingira DUWASA wanaendelea kufanya juhudi za kuhakikisha hayo maji ambayo yanapatikana japo ni kwa kiasi kidogo, karibu nusu ya mahitaji, basi wananchi wa Dodoma wanayapata. Na katika maeneo mbalimbali kutoka kunatokea changamoto za hapa na pale, basi mjue ni hali hiyo, lakini juhudi ambazo serikali zinafanya na serikali zitakwenda kulimaliza hili tatizo katika miaka michache ijayo. Dodoma kama ilivyo katika maeneo mengine ya nchi imekuwa na changamoto ya wafanyabiashara wadogo, yani machinga, kukosa maeneo ya kufanyia biashara zao, na mimi naomba nichukue nafasi hii mapema kabisa kumpongeza kwa dhati kabisa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Anthony Mtaka na timu yake ya viongozi wa mkoa na viongozi wa jiji la Dodoma kwa juhudi kubwa ambazo wamezifanya. Wametafuta eneo zuri hapa katikati ya jiji la Dodoma kwenye makutano ya barabara zetu 4 zinazokwenda Singida, Arusha, Morogoro na Iringa. Limejengwa soko zuri la wamachinga. Ndani ya hili soko kutakuwa na huduma mbalimbali ambazo wamachinga wanazihitaji. Wamachinga wanaotaka kuweka fedha, kutakuwa na mabenki, wataweza kuweka na kukopa fedha kutoka kwenye mabenki yaliyopo kwenye eneo hili. Tunakwenda kuweka huduma nyingine, kwa mfano pale tunatarajia kuwa na huduma za zimamoto. Kwa hiyo kama kukitokea hatari yoyote, basi kuna vifaa ambavyo vitakuwa viko tayari pale kwa ajili ya kuwasaidia. Lakini tutakuwa pia na kumbi za mikutano. Wamachinga wale wengi wanafanya biashara, hawana elimu ya biashara. Kwa hiyo kwa ubunifu wa viongozi katika mkoa huu wameamua kuweka eneo maalum ambako watu watakuwa wanapata semina ndogo ndogo za kuwezesha kufanya biashara vizuri kwa wajasiriamali. Lakini pia tutakuwa na ofisi ya wamachinga, tutakuwa na ofisi ya maafisa biashara wa jiji, kutakuwa na eneo maalum la kina mama wanaotaka kunyonyesha. Tunajali haki za watoto pia, na tunajua baadhi ya wajasiriamali ni walezi, wana watoto wachanga. Tutakuwa na kituo cha polisi kwa ajili ya kuhakikisha kunakuwa na usalama, huduma ya kwanza, kutakuwa na mabucha, kutakuwa na eneo la mboga mboga, kutakuwa eneo la matunda, biashara ya nafaka, nyama choma. Lakini kikubwa mimi nimekipenda zaidi pale kutoka kuna kitu kimoja wanasema jiko ajira. Wamekuja na jiko ajira kwamba kama kuna mjasiriamali yoyote anataka kupika kitu chochote, kuchoma labda nyama, aenda akaiuze kwa thamani, basi atakuwa ni jambo zuri. Na jambo kama hili lingetumika kama mfano kwa maeneo mengine. Kutengeneza maeneo kama haya katika eneo ambalo linafaa ni jambo muhimu sana kwa wenzetu wajasiriamali wadogo ama wamachinga ambao wanatafuta riziki. Kwa hiyo niwapongeze sana viongozi wa mkoa wa Dodoma kwa kuja na lengo hili zuri na ubunifu huu mkubwa ambao tunaamini kwamba utaleta suluhisho kubwa kwa wenzetu wa machinga. Tuwe na kituo ambacho sio tu tunakwenda kununua bidhaa, lakini pia tutakwenda pale kama sehemu pia ya utalii. Ukifika pale unapata chakula, unapumzika, unanunua vitu kwa ustaarabu, sio kushikana mashati, kanuni za usafi zimezingatiwa, na wamachinga wenyewe wanafanya kazi pale bila bugudha yoyote. Hongera sana viongozi wa mkoa wa Dodoma kwa kuja na ubunifu huu. Ndugu zangu waandishi wa habari, mambo ya Dodoma yako mengi, na muda mimi leo nisingependa nitumie sana muda mwingi. Naomba sasa nigusie mambo mawili matatu, manake nataka pia niwaachie nafasi muhimu ya nyinyi kuuliza maswali na Watanzania nao wapige simu waulize maswali. Tunalo zoezi la sensa ya watu na makazi. Sasa hivi tuko kwenye maandalizi. Kwanza kabisa niwapongeze sana ndugu zangu waandishi wa habari na vyombo vya habari vyote. Mnafanya kazi kubwa ya uelimishaji wananchi kuhusu kushiriki ama kujiandaa kuhesabiwa. Kushiriki katika zoezi la sensa na kujiandaa kuhesabiwa. Kwa ujumla maandalizi yanakwenda vizuri, na zoezi hili sensa ya watu na makazi itafanyika tarehe 23 Agosti ya mwaka huu 2022. Na kama nilivyosema katika taarifa za zilizopita, sensa ya mwaka huu itafanyika kidijiti. Tunakumbushwa na Waswahili kwamba tuseme kidijiti, sio kidijitali, kidijiti. Makalani wetu wa sensa watatumia vishikwambi, yani tablets, kukusanya taarifa na kuzituma. Kwa hiyo tunatarajia kwamba zoezi sasa litafanyika kwa uharaka zaidi, lakini kwa ubora zaidi. Kwa ujumla maandalizi yamefikia 88%. Kazi ya utengaji wa maeneo ya kuhesabia watu na majengo kwa Tanzania bara na Tanzania Zanzibar imekamilika kwa 100%. Madodoso, yani questionnaires, yamekamilika, na mwaka huu tutakuwa na madodoso kama 5 hivi. Tutakuwa na dodoso la msingi la sensa, tutakuwa na dodoso la makundi maalum, tutakuwa na dodoso la jamii, tutakuwa na dodoso la majengo, na tutakuwa na dodoso la anwani za makazi. Kwa kazi kubwa inayoendelea sasa kama nilivyosema ni ya kutoa elimu. Tunaendelea kutoa elimu, na nyinyi waandishi wa habari wenzangu niwahamasishe na niwaombe sana tuendelee kutoa elimu, kwa kuwa zoezi la sensa ya watu na makazi ni muhimu kwetu sote. Ni moja ya nyenzo ama takwimu tutakazozipata kwenye sensa hii ni kitu muhimu kwenye upangaji wa sera zetu, kwenye upangaji wa mipango yetu, kwenye maendeleo yetu. Tunazungumzia uwekezaji. Wawekezaji hawawezi kuja hapa kama hawajui Watanzania wako wangapi. Wakipata ile idadi kwa uhakika wanakuja kuwekeza kwa kuzingatia idadi ya watu waliopo. Lakini pia serikali yetu inataka kutoa huduma. Inataka kupeleka maji, inataka kupeleka umeme, inataka kujenga vituo vya afya, tunataka kujenga barabara, tunataka kupeleka dawa na vitu vingine vingi. Kwa hiyo tunapokuwa na takwimu hizi bora ni rahisi hata kupata huduma kwa viwango vinavyotakiwa. Vinginevyo utakuja uletewe maji ya watu 500, kumbe kwenye kijiji mko watu 1200. Kwa namna yote maji hayatatosha. Usiposhiriki kwenye sensa, zahanati yenu mtaletewa dawa za watu 2000, kumbe kijiji kina watu 6000. Kwa namna yoyote ndani ya siku chache dawa zikileta zitaisha, watu mtakosa dawa za kutibiwa. Kwa hiyo tuhamasishane sana wa ndugu zangu wa Tanzania, tujitokeze kwenye sensa hii tarehe 23 Agosti, hakikisha umehesabiwa. Na kwa nyinyi waandishi wa habari wenzangu, sisi tunalo jukumu kubwa la kutoa elimu hii na kuhamasisha wananchi. Tuliopo makao makuu hapa wako viongozi kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu, walioko Zanzibar kutoka Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar. Twendeni tukapate taarifa zote tunazohitaji kwa ajili ya kuwapa Watanzania. Sisi idara ya habari maelezo tunashirikiana na ofisi hizi za takwimu za Ofisi ya Takwimu ya Taifa na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar, kuhakikisha tunatengeneza vipindi mbalimbali na maudhui mbalimbali ambao tukiwaletea basi na nyie tunaomba muyasambaze kupitia kwenye vyombo vyenu, ili Watanzania wasome, waelewe, wasikilize. Lakini kwa ujumla tuendelee kujitolea sana kuwaelimisha wananchi kupitia redio zetu, televisheni, magazeti, mitandao ya kijamii, ili zoezi la sensa ya mwaka huu lifanyike kwa mafanikio makubwa. Tupate takwimu bora ambazo zitatufaa sisi na watu wengine. Na niwadokeze tu kwa maandalizi ambayo nchi yetu tumeyafanya mwaka huu. Tunataka tufanye sensa bora kuliko sensa nyingine zote zilizowahi kutokea kwenye nchi na kwenye baadhi ya nchi. Na tunazo taarifa tayari, baadhi ya nchi zimeamua kuja kujifunza kwetu jinsi tunavyojiandaa kutekeleza zoezi hili la sensa. Kwa hivyo tunakwenda kufanya kitu kikubwa sana mwezi wa 8. Cha msingi tutekeleze wajibu wetu wa kutoa elimu. Ndugu zangu waandishi wa habari, tunalo pia zoezi la anwani za makazi. Ni operation ambayo ilitangazwa mwezi Februari ili itekelezwe kabla ya kuanza kwa zoezi la sensa. Sasa nafurahi kuambia kwamba zoezi hili la anwani za makazi limekwenda vizuri. Hivi ninavyozungumza nanyi, sehemu kubwa ya makazi yameshapatiwa anwani, tumeshakusanya taarifa zake na tumezipatia anwani. Ilani yetu ya uchaguzi mkuu wa Chama cha Mapinduzi ilielekeza kwamba zoezi hili likamilike mwaka 2025. na gharama ilikuwa kubwa. Gharama ya kutekeleza zoezi hili ilikuwa zaidi ya shilingi bilioni 700, lakini tunakwenda kutekeleza kwa operation. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameagiza operation hii itekelezwe kwa shilingi bilioni 28 tu, na fedha hizi zimeelekezwa kwa watu ambao wanafanya kazi ya kukusanya taarifa, wanaita data collectors, wale wanaokusanya taarifa. Lakini kwa sehemu kubwa imekuwa ni kazi ambayo imefanywa na viongozi kutoka kwenye mitaa kwa kushirikiana na wananchi wenyewe. Sisi Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari tunamshukuru sana Mheshimiwa Nape Moses Nauye, naibu waziri, katibu mkuu na naibu katibu mkuu kwa kazi kubwa ambayo wameifanya ya kuhakikisha wanalisimamia zoezi hili. Hivi ninavyozungumza nanyi tumeshakusanya taarifa za anwani za makazi milioni 12.3. Tulikuwa tumelenga tukusanye kama milioni 11.7, lakini tumekwenda milioni 12.3. Maana yake ni kwamba sasa makazi milioni 12.3, zaidi ya makazi milioni 12.3 yana anwani za makazi. Sasa yako mambo mengi hapa. Kuna kupata ile anwani ambayo ndio kitu muhimu. Mtu kuwa na anwani ambayo inaeleza jina la nyumba, jina la mtaa na postcode. Hiyo ndio muhimu, ambazo hizo milioni 12.3, zaidi ya milioni 12.3 tayari zimeshapatikana. Hiyo ndio muhimu. Lakini kuna zoezi ambalo linaendelea la uwekaji sasa miundombinu, kwa maana ya kuweka vibao. Unaposema nyumba yangu, namba ya nyumba yangu ni hii, huo ndio tunaita miundombinu. Sasa hili zoezi kwa mujibu wa sheria, gharama za uwekaji wa kibao ni gharama za mwenye nyumba mwenyewe, ni kwa mujibu wa sheria. Lakini gharama za kuweka vibao vya mitaa, zile nguzo zile za mitaa na majina ya mitaa, lile linafanywa na TARURA kwa kushirikiana na mamlaka za serikali za mitaa. Hilo ni zoezi ambalo linaendelea, lakini halina maana kwamba watu hawana anwani za makazi. Na tumeshaanza kupata taarifa kwamba baadhi ya watu wanasema anwani tumepoteza. Hakuna anwani iliyopotea. Anwani zote ziko kwenye mfumo. Kwa hivyo kama pengine uliandika kwenye kikaratasi kimekupotea, tunachokusii ndugu yangu mwandishi au mwananchi, nenda kwenye ofisi yako ya mtaa, wataenda kwenye mfumo, wataiona anwani yako, watakupatia anwani yako. Hii hapa inaitwa Mabele Makubi, wewe Mabele Makubi, nyumba yako ni namba hii, iko katika mtaa fulani, na post code yako ni hii. Na nipende kuwapa taarifa, kata zetu zote za Tanzania, kata 3956 zina post code. Napenda kulirudia hili maana watu wengi hawajui, na tumekuwa tukihangaika sana. Hata tunapoagiza bidhaa kutoka nje, huko mbele nitawaambia, kuna swali unakwenda unauliza your postcode yako ni nini? Huna. Sasa hivi postcode zote tunazo, za mpaka ngazi ya kata. Ninachotaka kuambia ndugu zangu, kama umeshika simu yoyote, smartphone, wanasema simu janja, zile za hivi zile, wewe minya au hata ile ya kitochi ile ya kawaida ile, minya *152*000 piga, fuata maelekezo, itakupeleka mpaka kwenye postcode ya kata yako. Kwa hiyo kata zote za Tanzania zina postcode, mpaka kata yangu ya Ilembula kule Wanging'ombe Njombe kule ipo, nimeikagua. Hata wakati nakuja hapa nikakagua hivi, ipo kabla sijaenda kusema kwa waandishi wa habari, nimekuta ipo. Kwa hiyo postcode zote zipo, na zoezi hili la anwani za makazi limetuletea sasa namba za nyumba, limetuletea jina la mtaa. Kwa hiyo sasa mambo yamekaa vizuri. Zoezi hili litakuwa endelevu kwa sababu watu wanaendelea kujenga nyumba katika maeneo mbalimbali. Kwa kila ukijenga nyumba, toa taarifa kwa viongozi, nyumba yako itapatiwa namba, na mambo yatakwenda vizuri. Lakini pamoja na hilo tumeanzisha mfumo wa anwani za makazi unaitwa NAPA. Huu ni mfumo wetu sisi Tanzania. Ni kama ilivyo Google Map, ule mfumo ambao unakuwezesha ukiingiza anwani yako pale kwenye mfumo inakupeleka mahali unakotaka kwenda. Sasa tofauti ya Google Map na mfumo wetu huu wa NAPA, huu mfumo wetu una taarifa nyingi zaidi. Utakupeleka kwenye makazi husika, lakini pia utakupeleka kwenye huduma mbalimbali. Kwenye mfumo huu pia tumeingiza taarifa ama anwani za huduma mbalimbali. Unataka kutafuta ulipo hapa, duka liko sehemu gani, benki iko sehemu gani, hospitali iko sehemu gani, soko liko wapi, ofisi ya umma iko wapi, kampuni fulani iko wapi, tumeingiza kwenye mfumo huu. Kwa ukitumia mfumo huu, na unapatikana kwa sasa upo Play Store kwa wale wanaotumia Android, na wakati wote tutauingiza Apple Store kwa wale wanatumia zile simu za iPhone ama bidhaa za Mac. Basi mtaweza kuona humo mfumo upo na unafanya kazi vizuri. Mtanzania sasa hivi unaishi kidijitali. Na hii ndio dhamira ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwamba Watanzania tuishi kidijitali. Sasa hatuwezi kuishi kidijitali kama hatuna mifumo ambayo inatupa miongozo ya wapi utakwenda kwa kutumia mfumo huu wa anwani za makazi. Kwa hivyo ni jambo ambalo limefanyika kwa mafanikio makubwa, na tunafurahi kwamba hili jambo sasa limekwenda vizuri. zoezi la utekelezaji wa anwani za makazi tumelikamilisha mpaka sasa kwa zaidi ya 95%. Sasa watu wengi wanasema hasta 95% vipi wakati vibao tuvione? Nyumba kama nilivyosema milioni 12, zaidi ya milioni 12.3 zina anwani za makazi. Hiyo ndio muhimu kwa sababu mtu akiwa Songea anakuja Dodoma, unachokifanya wewe unaambia bwana sikiliza, nyumba yangu ni namba 17, ipo mtaa fulani. Akiingiza mle, akifika Dodoma akiingiza hapo kwenye mfumo wa NAPA inampeleka mpaka pale alipo. Kibao atakikuta akishafika. Kwa kibao kile ni utambulisho wa eneo ulipo. Lakini muhimu ni ile anwani ya makazi ambayo unakuwa nayo wewe, ambayo tayari kwenye mfumo tumeshazipata kwenye maeneo mbalimbali za watu mbalimbali tayari wamekabidhiwa. Nitoe wito wala ambao hamna hizo anwani za makazi kwenye maeneo yenu na tayari taarifa zilishachukuliwa, nendeni kwa viongozi wa mitaa yenu mtapatiwa anwani zenu ili maisha yenu ya kidijiti yaweze kuendelea. Tuishi wa Tanzania kidijitali. Sasa sambamba na hilo ningependa pia niunganishe na swala la huduma za posta. Nimelizungumza mara nyingi kwa sababu haya ndio mambo ambayo yanakwenda pamoja. Huduma za posta zinategemea sana anwani za makazi. Na shirika letu la posta, serikali imeamua kuweka fedha huko zaidi ya shilingi bilioni 40 kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Shirika letu la posta sasa limekuwa sio shirika la barua la kutuma, yani ile posta ya barua, limekuwa shirika la posta la kidijiti. Shirika la posta ambalo unapata huduma mbalimbali kupitia mtandao. Shirika la posta ambalo ndani ya shirika la posta kuna duka ambalo wewe Mtanzania unaweza ukanunua bidhaa kutoka mahali pengine popote duniani. Duka letu la mtandao, shirika la posta, msije mkasema nafanya biashara. Posta ni shirika la umma, ni la kwetu sisi wa Tanzania. Chochote linachokiingiza ni kwa ajili yetu sisi wa Tanzania. Wameanzisha duka la mtandao. Kwa wale mnaotumia, mnaoingia kwenye mtandao, ingia www.postashoptz.post www.postashoptz.post. Ukiingia hapo utaingia kwenye tovuti ya posta. Mle ndani utakutana na maduka zaidi ya 800. Lakini habari njema katika wiki hii ni kwamba shirika letu la posta limeingia makubaliano na shirika la posta la Oman. Shirika la posta la Oman ni shirika ambalo limepiga hatua kubwa. Ni shirika ambalo linafanya kazi na maduka ya mtandao makubwa duniani ambayo wengi wetu tunajua tunanunua bidhaa huko, lakini tunanunua bila kupitia kwenye majukwaa ya kwetu sisi wenyewe. Sasa tuna jukwaa la kwetu la posta, maduka makubwa kama Amazon, maduka makubwa kama Alibaba. Wenzetu wa Oman kule shirika la posta tayari wanafanya nao kazi. Kwa hiyo shirika la posta wameingia makubaliano na shirika la posta la Oman, na sasa tutafanya kazi pamoja. Tutaweza kuuza na kununua bidhaa kwa pamoja kwa kushirikiana. Yale maeneo ambako shirika la posta la Oman wanaingia, na sisi kupitia posta na ushirikiano wetu tutaweza kushirikiana nao. Tutabadilishana mizigo. Ndugu zangu wa Tanzania, posta sio kwenda kununua tu mzigo, hata kuuza. Kwenye hiyo tovuti niliyowatajia pako mahali kama una bidhaa unajisajili, unasajili bidhaa yako na nini, wanakusajili. Hili duka letu la posta litachukua hiyo bidhaa yako Mtanzania, litaitangaza duniani. Mtu aliyoko Marekani, aliyoko Ulaya, aliyoko China anaweza akanunua bidhaa yako ulioko Songwe, ulioko Mara, ulioko Tanga, ulioko Songea, ulioko Njombe na mahali pengine popote. Kwa ndugu zangu, mambo yanakwenda kidijiti kweli kweli. Na hivi ninavyozungumza nanyi, Mheshimiwa Rais amepata mwaliko wa mfalme wa Oman. Anakwenda huko. Moja kati ya majukumu atakayokwenda kuyafanya, anakwenda kutembelea posta ya Oman. Atakwenda kutembelea maghala ambayo wanayatumia kwenye kazi hizi za posta. Unapoagiza na kuuza bidhaa, lazima uwe na maghala ya kuhifadhia hizo bidhaa. Tuseme ndugu yangu ulioko Dodoma hapa umeagiza bidhaa kutoka China kupitia posta. Sasa posta lazima iwe na maghala makubwa ya kuzihifadhi kwa ajili ya kuzihifadhi kabla ya kupeleka kwenye eneo husika ama kutuma kwenye eneo husika. Kwa hivyo atakwenda kutembelea kule. Yuko na timu ya wataalamu kutoka shirika la posta, waende wakaangalie wenzetu wanafanyaje. Lengo ni kwamba na sisi tujenge hayo maghala. Tupo serious kweli kweli. Tunataka na sisi tuwe posta ya kisasa. Watanzania kupitia posta waweze kuagiza bidhaa kutoka eneo lolote na waweze kuuza bidhaa zao kwenda eneo lolote duniani. Sasa ndugu zangu, hiyo ilikuwa ni kwa ajili kwa upande wa posta na masuala yetu ya kidijiti. Na sasa tunapozungumza hizi habari za anwani za makazi, maana yake ukiagiza mzigo wako una anwani ya makazi, maana yake mzigo utakuja eneo husika. Ukae nyumbani kwako, agiza mzigo kule, kwa sababu tuna makubaliano tayari. Shirika letu la posta ni mwanachama wa umoja wa posta duniani. Kwa hiyo ukiagiza mahali popote, anwani yetu ile wataitambua. Mtu akiwa Marekani anatuma moja kwa moja, kama ni kamera yako mwandishi wa habari, unaletewa nyumbani kwako, mlangoni kwako. Mtauliza mambo ya internet huko na kwenye kuna mambo makubwa nilichowaambia kabla. Serikali yetu inaendelea kujenga mkongo wa taifa. Katika bajeti yetu tunajenga kilomita zaidi ya 4420 tukishirikiana na TANESCO kwa kutumia miundombinu ya TANESCO. Tunapeleka internet nyumbani ili Mtanzania uletewe internet kwenye nyumba yako. Ukifika pale kupitia ule waya ule tutakao kuletea pale nyumbani, upate internet, upige simu na utazame na TV. Hayo ndio maisha ya kidijitali tunayotaka kuyatengeneza kwa ajili ya Watanzania. Kwa hivyo sasa kwenye ushirikiano kama huu wa Posta, na tukiwa na anwani za makazi, basi mambo yetu yanakwenda vizuri na uchumi wetu unabadilika na kukua kwa kasi kubwa. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwenye utalii nchi yetu imeendelea kuandika historia katika maendeleo ya sekta ya utalii. Kama ambavyo wote mnafahamu, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amefanya kazi kubwa ya kunadi vivutio vyetu vya utalii katika maeneo mbalimbali. Hivi karibuni wote mmeona kazi kubwa iliyofanyika. Mimi nilikuwa Marekani na baadaye tukaja hapa Tanzania kuzindua filamu ya Royal Tour, filamu ambayo tunatarajia iwafikie watu zaidi ya bilioni 1 duniani. Tumeizindulia Marekani, pale Marekani penyewe kwenye televisheni za pale, takriban 350 inaendelea kurushwa huko. Wamarekani wako zaidi ya milioni 350. Hasa hawa Wamarekani wakitazama tu wenyewe wale, tuna soko kubwa. Na hivi ninavyozungumza nanyi ndugu zangu, matokeo ya Royal Tour yameanza kuonekana. Tunapata matokeo makubwa ya kuongezeka kwa ndege zinazokuja kwetu hapa Tanzania za moja kwa moja, idadi ya watalii wanaokuja hapa kwetu Tanzania, wawekezaji mbalimbali. Wote mmeona wiki moja iliyopita Bwana Munil, mmoja kati ya matajiri wakubwa katika uwekezaji wa mahoteli ya watalii, amekuja na amekutana na viongozi wetu hapa, wamezungumza, wanakuja kujenga mahoteli. Kuna wawekezaji kutoka Bulgaria wanakuja kujenga mahoteli kwenye hifadhi zetu. Kwa hivyo mambo yanakwenda vizuri sana. Lakini labda nisiishie kupiga tu bla bla, niwape takwimu chache zinazoonyesha kuwepo kwa mabadiliko makubwa tulioanza kuyaona kati ya mwezi Mei na mwezi Aprili. Takwimu tulizozipata kutoka hifadhi za taifa TANAPA, ambako kuna hifadhi zetu za taifa mbalimbali. Mwezi Mei na mwezi Aprili, idadi ya watalii waliotembelea maeneo ya hifadhi TANAPA ambayo yako kama 22 imeongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Labda niwape mfano. Idadi ya watalii kwa mfano kati ya Aprili na Mei kwenye hifadhi zile ambazo ziko chini ya TANAPA, hizo 22, wameongezeka kutoka watalii 159664 hadi kufikia watalii 1,115,194. Yani 159664 waliotembelea mwezi Aprili na Mei mwaka jana, na mwaka huu Mei, Aprili na Mei hii ya mwaka huu 2022 wamefika 1,115,198. Wote mtajionea ongezeko hilo kubwa la watalii. Lakini hawajaongezeka watalii tu, mpaka na fedha pia zimeongezeka. Makusanyo ya mapato, mwaka jana kwenye kipindi kama hiki tulikusanya shilingi bilioni 5.735, bilioni 5.735 mwaka jana. Mwaka huu mwezi Mei na mwezi Aprili tumekusanya bilioni 15.559, karibu mara 3 ya zile tulizokusanya mwaka jana. Kwa hiyo mtaona namna ambavyo maono haya ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan yanavyotuletea matokeo makubwa, na ongezeko hili linatarajiwa kuwa kubwa zaidi. Huku mbele nitawaeleza mpaka namna ambavyo tunatarajia kupokea ndege nyingi zaidi, watalii wengi zaidi. Kwenye maeneo ya hifadhi, kwenye eneo la hifadhi, eneo maalum la Ngorongoro, na kwenyewe kuna matokeo makubwa, kwa sababu hili ni tofauti na maeneo ambayo TANAPA wanayasimamia. Ngorongoro kati ya Aprili na Mei, idadi ya watalii imeongezeka kutoka 1954 waliokwenda Ngorongoro mwezi Aprili na Mei mwaka jana 2021 hadi kufikia 51,044 waliokwenda Ngorongoro mwezi Aprili na Mei mwaka huu 2022. Kwa mtaona ongezeko hilo kubwa. Nako kama kawaida pia mapato kwenye kipindi hicho yameongezeka. Yameongezeka kutoka shilingi bilioni 2.585 ya mwezi Aprili na Mei mwaka jana hadi kufikia shilingi bilioni 10.058, kutoka 2.5 hadi kufikia 10 0.08. Wote mtaona hilo ongezeko jinsi lilivyo kubwa la mapato ambayo tunayapata kutokana na utalii. Kwa hiyo idadi ya watalii inaongezeka kwa kasi kubwa sana na ni kwa sababu moja tu kwamba kwanza tumeshatangaza fursa zetu za utalii. Nimelisema hili mara nyingi, tafiti mbalimbali zimeonyesha kwamba nchi yetu ya Tanzania inashika namba 2 kwa idadi kubwa ya vivutio duniani ikitangulwa na Brazil. Lakini tumekuwa na idadi ndogo ya watalii. Tunataka tufikie lengo letu la watalii milioni 5 ifikapo mwaka 2025. Na kwa dalili hizi kuna uwezekano mkubwa wa kufikia milioni 5 na hata kuzidi zaidi ya milioni 5, kwa sababu tumechukua hatua madhubuti. Mheshimiwa Rais ametuongoza katika kazi kubwa hii ya kutangaza utalii wetu, lakini pia kujenga mazingira mazuri ya uwekezaji kwenye sekta ya utalii, kuwapa imani watalii, na tunapata faida ya nchi yetu kuwa na utulivu. Mheshimiwa Rais amechukua hatua madhubuti ya kuhakikisha nchi inakuwa na utulivu wa kutosha ili iweze kuvutia watu wengi kuja kuitembelea nchi yetu. Lakini kama nilivyosema awali, tumeanza pia kupata ongezeko la idadi ya ndege zinazokuja. Wiki moja tu iliyopita, nianze na mfano wa karibu kabisa. Wiki moja tu iliyopita tumepokea ndege kutoka kampuni ya Eurowings. Kampuni ya Eurowings hii ni kampuni ya Ujerumani na ni moja kati ya ndege zilizopo kwenye lile kundi la Lufthansa. Kundi la Lufthansa ni Lufthansa hawa ni namba 2 kwa huduma za ndege barani Ulaya. Kwa hiyo ni kampuni kubwa na hawa Eurowings ni wanachama wa Lufthansa. Sasa wanapokuwa pamoja manake ni kwamba kutoka kwenye makampuni yote yanayoshirikiana pale kwenye Lufthansa Group, abiria wanaweza kuletwa na ndege yoyote kutoka sehemu nyingine yoyote, kutoka Frankfurt wakaja moja kwa moja katika uwanja wetu wa ndege wa Kilimanjaro KIA, ambao pia unafanya kazi kubwa. Mnafahamu wote uwekezaji tuliofanya pale KIA. Sasa uwanja wetu umeanza kupokea ndege nyingi za moja kwa moja. Kwa hiyo kampuni ya Eurowings imeanza kuja KIA na wanaleta ndege kubwa aina ya Airbus 319 na Airbus 320. Watakuwa wanatumia kati ya hizo ndege 2, na hizi ndege kwa mara moja inachukua abiria 302. Na hivi ninavyozungumza nanyi tayari ndege moja imeshatua hapa na ndege hizi zitakuwa zinafanya safari 2 kwa wiki. Kwa matokeo yetu, matarajio yetu ni kwamba kutoka Eurowings tuna uhakika kama ndege itakuwa inajaa kupata watu, na watu wanaokuja Kilimanjaro kwa sehemu kubwa ni watalii. Tunapata watalii zaidi ya 600 kwa kila wiki. Sasa utapiga mwenyewe hesabu 600 kwa wiki, kwa mwezi wangapi, kwa mwaka wangapi. Kwa hiyo ni matokeo makubwa sana, na haya yote yanatokana na kutangaza vizuri utalii wetu na kuwavutia wawekezaji katika sekta hii ya utalii. Lakini kabla yake tulipata ndege kutoka Uswizi inaitwa Elsways ya Uswizi, ambayo pia imerejesha safari zake za moja kwa moja kutoka Zurich hadi uwanja wa ndege wa Kilimanjaro KIA, na inafanya safari pia 2 kwa wiki, na yenyewe inabeba abiria wengi kama 314 hivi ndio uwezo wake. Kujaa ni kitu kingine, lakini uwezo wa ndege ndio huo, kwa maana kwamba kama itakuwa inaweza kujaza abiria basi tunaweza kupata idadi kubwa hiyo ya watalii na wakaja mara 2 kwa wiki. Lakini habari njema kwenu ni kwamba kuna kampuni ya Turkish Airways. Kampuni ya Turkish Airline ilisitisha safari zake za Kilimanjaro nadhani mwaka 2020 ilisitisha kwa sababu mbalimbali ikiwemo ugonjwa wa corona. Lakini sasa nao wametangaza kurejesha safari zao. Turkish Airline inaanza kufanya safari 4 za kupitia uwanja wa KIA kwa wiki. Turkish Airline ni kampuni kubwa, wote mnafahamu, na inaleta abiria wengi na inaruka moja kwa moja kutoka Istanbul kuja nchini kwetu. Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba hili nalo pia litatuongezea idadi kubwa ya watalii ambao watakuja nchini kwetu wakitua katika uwanja wetu wa KIA. Na hapa nipende kuipongeza sana kampuni ya kuendesha uwanja wa ndege wa Kilimanjaro KADCO, ambayo inafanya kazi kubwa. Kwa sababu serikali pale tumewekeza fedha nyingi, katika uwanja huu kwa ajili ya kuhakikisha unatoa huduma bora kwa wageni kama uwanja mmoja wapo wa kimataifa. Sasa kama kungekuwa kuna management ya hovyo hovyo, maana yake tusingeweza kupata haya matokeo makubwa. Lakini KADCO wanafanya kazi nzuri. Wageni wengi wanaotua pale wote mnaona wanapata mapokezi mazuri, wanawekewa mpaka ngoma za Wamasai, wanakuja kucheza pale na burudani mbalimbali, wanapewa zawadi. Ni kazi nzuri ambayo inachangia kuvutia watalii wengi kuja nchini kwetu, lakini pia kutumia uwanja wetu wa KIA ambao kama nilivyosema serikali imewekeza pale takriban shilingi bilioni 87 kwa ajili ya kuboresha. Tumeboresha ile njia ya kutembea ndege kwenda kupaki, lakini pia jengo la abiria pale. Jengo letu lilikuwa na uwezo wa kuhudumia abiria kama 500,000 kwa mwaka, lakini baada ya uwekezaji ambao umefanywa na serikali, sasa hivi uwanja wetu wa Kilimanjaro KIA una uwezo wa kuhudumia abiria milioni 1.2 kwa mwaka. Kwa hivyo idadi hii kubwa ya watalii inayokuja, pia na miundombinu yetu tumeiweka vizuri, ambayo pia inaweza kuwahudumia wateja vizuri. Lakini pia kwenye uwanja huu wa ndege wa Kilimanjaro, miruko ya ndege nayo imeongezeka sana. Yaani hivi ninapozungumza nanyi mpaka kichwa kinauma, tunahisi tunaweza tukaelemewa wakati wote, kwa sababu mpaka mwisho wa Juni tulikuwa tunapata miruko kama 134 hivi kwa siku. Lakini hivi ninapozungumza nanyi, katika siku hizi ngapi tu za mwezi Juni, leo ni tarehe ngapi? 12. Katika hizi siku 12 miruko imeshafika mpaka 178 kwa siku, na inawezekana leo kukawa na miruko zaidi ya 178. Kwa hiyo kwa kweli mwitikio ni mkubwa sana. Tunapenda kumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya, kwa sababu sehemu kubwa ya watu wanaotumia huduma hizi ni watalii. Na watalii hao tunapozungumza ndio kama hivyo nilivyowatajia hayo madola ambayo tunayapata kutokana na wao kuja kwenye nchi yetu. Kwa hivyo tunategemea mambo makubwa baada ya uzinduzi wa Royal Tour na kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais anaifanya. Kwa matokeo makubwa kama haya pia yanaendelea kutokea kwenye viwanja vyetu vingine, uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Tunafahamu pale wanakuja abiria mchanganyiko, na wenyewe unapata mwitikio mkubwa. Idadi ya watu wanaotua katika uwanja huu imeanza kuongezeka kwa kasi kubwa. Uwanja wetu wa kimataifa wa Abeid Amani Karume kule Zanzibar, hali kadhalika na kwenye idadi imeongezeka sana. Siku nitakapokuwa Dar es Salaam kule pia nitawapa takwimu za viwanja vyetu hivi viwili, nikiwachambulia vizuri kabisa na viwanja vingine namna gani mwitikio umekuwa mkubwa kwa nchi nzima, ili tuone sisi wa Tanzania kazi kubwa iliyofanywa na rais wetu na matokeo ambayo tunayapata. Ndugu zangu waandishi wa habari, hiyo ilikuwa ni kwenye utalii. Kuna jambo ambalo limejitokeza siku 2-3 hizi, wote najua mnafahamu, ni kuhusu yaliyotokea kule Loliondo. Loliondo kule ambako wote mnafahamu, serikali kule kama ilivyo katika maeneo mengine ya hifadhi zetu, serikali inaendelea na kazi ya uwekaji wa alama, alama zinazopakanisha eneo ambalo wananchi wanalitumia na eneo ambalo limehifadhiwa kwa ajili ya hifadhi. Kwa hivyo kilichotokea kule Loliondo ningependa kurudia. Nafahamu Mheshimiwa Waziri Mkuu ametoa taarifa juzi bungeni, na jana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametoa maelezo juu ya kila ambacho kilitokea juzi alasiri kule Loliondo. Ndugu zangu waandishi wa habari, napenda tuambie vizuri wa Tanzania. Kilichotokea Loliondo ni kwamba serikali inaweka alama za mpaka kati ya eneo la hifadhi na eneo ambalo wananchi ndugu zetu wa Masai wanalitumia. Na zoezi hili halijafanyika Loliondo peke yake, limefanyika maeneo mengine. Kaulizeni watu kule Igombe, na kwenye zoezi kama hili limefanyika na maeneo mengine mengi ambako tunaweka mipaka ya kutenganisha maeneo ya hifadhi na maeneo ya wananchi. Lakini ndio hivyo, bahati mbaya kule Loliondo watu wamekwenda kuwashinikiza wananchi waende wakafanye maandamano, kwenda kuwafata watu ambao wanafanya zoezi wakiwa mbali kutoka eneo ambalo wakazi wa Loliondo wanaishi. Na matokeo yake ni haya ambayo wote mmejulishwa, kwamba wale wananchi waliokuwa wamehamasishwa wakaenda kuwavamia maafisa na wataalamu na mafundi waliokuwa wanaweka zile alama, wakamjeruhi askari mmoja, na tumempoteza askari mmoja kwa sababu alichomwa na mshale kichwani. Kwa hivyo ni bahati mbaya sana hilo limetokea, lakini serikali inataka kusisitiza kwamba kinachofanyika Loliondo, hakuna askari aliyekwenda kumfukuza mwananchi wa Loliondo aondoke kwenye eneo lake. Lile eneo lina kilomita za mraba 4000. Serikali kwa makubaliano na wananchi tulitenga eneo la kilomita za mraba 2500 litumiwe na wananchi, na kilomita 1500 libaki kwa ajili ya hifadhi. Na hivyo ndivyo ilivyo. Wataalamu hao walienda kuweka alama tu kwenye lile eneo kuonesha kwamba hapa ndipo mwanzo inapoanzia hifadhi na huku ni kwa wananchi. Lakini watu wakahamasishwa, wamejazwa maneno, wakaenda kufanya hizo vurugu ambazo zimejitokeza. Tunawasihi sana wananchi wa Loliondo tuheshimu taratibu. Kama mna jambo, viongozi wapo, milango ya serikali ipo, semeni, maneno yenu yatasikilizwa na mtapatiwa majawabu. Lakini kwenda kuwaingilia maafisa ambao wanatekeleza majukumu yao kwa mujibu wa taratibu, kwa mujibu wa sheria, si sawa. Na jambo hili linafuatiliwa, na wote wanaofanya uchochezi huu watafikishwa mbele ya vyombo vya sheria. Na waombeni sana ndugu zangu waandishi wa habari, tusishiriki kwenye uchochezi wa namna hii, kwa sababu Loliondo hakuna uvamizi wa wananchi, wa askari waliokwenda kuwavamia wananchi. Hakuna hicho kitu. Na tusichanganye. Kuna swala la Loliondo, kuna swala la Ngorongoro, kule Kreta. Kule Ngorongoro approach tumeitumia ni hii, tumewaambia wananchi kwamba hapa tunahitaji kupahifadhi. Mazungumzo tunaendelea kuzungumza nao wale wananchi. Tumeandaa eneo kule Msomera, kule Handeni Tanga. Tunajenga nyumba kule, wale ambao wako tayari kuondoka kwenye lile eneo ili kupisha shughuli za uhifadhi wanaondoka. Mpaka sasa tuna maombi ya kaya zaidi ya 293. Zaidi ya wananchi 1400 wako tayari kwenda kule, kwenda kukaa. Kule akienda anapewa nyumba, anapewa eneo la takriban eka 3 kwa ajili ya shughuli zake za kilimo, lakini pia tumetenga eneo kwa ajili ya ufugaji. Hayo ndio maisha ya kistaarabu ambayo tunataka. Tunataka watu sasa wawe wafugaji badala ya kuwa wachungaji. Kwa hiyo dhamira ya serikali ni njema, na hili jambo linafanyika kwa mazungumzo. Hakuna mahali ambapo serikali imechukua silaha za moto kwenda kuwafuata wananchi kwa ajili ya kuambia tokeni. Hatukufanya hivyo. Lakini hili lilotokea Loliondo, serikali inaendelea kulifanyia kazi, tunaendelea kufuatilia. Na kule Ngorongoro tunaendelea na mazungumzo na wananchi. Wale wenye hiari wanasema taratibu zinafanyika. Tumejenga nyumba 103 na nyumba nyingine 400 zinaendelea kujengwa. Tutaendelea kuwapa wananchi kule walio tayari kuhama kutoka kule ili tuende tukalihifadhi lile eneo. Ndugu zangu waandishi wa habari, inawezekana wengi hatujafika huko Loliondo na Watanzania wengi hawajui. Lakini unapozungumza eneo hili la Loliondo, hili ndio eneo lililotunza ekolojia ya Serengeti. Ndio eneo ambako mazalia ya nyumbu wale wanaotutangaza nchi nzima, na tunapata watalii, tunapata fedha nyingi. Maana mtu mwingine anasema mbona mnajali wanyama kuliko, tunapata fedha ambazo tunakwenda kununua dawa, tunakwenda kujenga barabara, tunakwenda kujenga vituo vya afya, tunakwenda kujenga shule kwa ajili yetu sisi wa Tanzania. Mapesa tunayopata kutokana na utalii ni mengi na yanatusaidia kwenye bajeti yetu kwa ajili ya kuhudumia wananchi. Kwa hiyo lazima tulitunze, na haijawa kufa na kupona. Watanzania hatujaishiwa maeneo ya kuishi kwamba lazima watu waende wakakae sehemu inayotunza ekolojia ya Serengeti, mahali ambapo nyumbu wanazaliwa, mahali ambapo tunapata fedha nyingi za kigeni kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi. Kwa hivyo ni jambo ambalo na bahati nzuri ni kwamba serikali tumeamua jambo hili tulizungumze. Tunazungumza, tunakubaliana na wananchi, tunawaelimisha, na wengi wanaelewa. Nataka niwahakikishieni wengi wanaelewa. Wako watu wachache ambao wanatumia ushawishi wao na wanaangalia maslahi yao kuwahamasisha wananchi wa Ngorongoro wafanye fujo. Serikali iko macho, inafuatilia. Lakini nataka niwahakikishie hakuna kikosi cha askari waliotumwa kwenda Loliondo kwenda kuwashambulia wananchi. Na mpaka sasa ni askari ndiye aliyepoteza maisha. Tumejaribu kufuatilia, tumeona kuna picha nyingi zinasambazwa kwenye mitandao. Na nawapongeza sana ndugu zangu waandishi wa habari, hamjatoa nafasi kwenye vyombo vya habari kuweka huo uzushi na uchochezi. Manake tumefuatilia hawa watu wanaosema wameumia wako wapi? Hatuja hospitali zetu bado tunaangalia hawapo. Sasa tunajaribu kuangalia nani anafanya hivi, lakini serikali iko macho, tunafuatilia, na niwahakikishie wote wanaofanya hivi watafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Na hali ya Loliondo ni salama, wananchi wanaendelea na shughuli zao. Hakuna kikosi cha askari waliokwenda kuua watu Ngorongoro au Loliondo kama ambavyo baadhi ya watu wanatangaza. Naombeni sana ndugu zangu waandishi wa habari, tusiingie kwenye mkumbo huo wa uchochezi na kujaribu kuchafua sura ya nchi yetu. Tunafanya kazi kubwa hapa sasa hivi. Mheshimiwa Rais anatangaza utalii kwa ajili ya nchi yetu. Tunataka watalii waje watembelee haya maeneo wakiwa na amani. Lakini mtu mwingine kwa makusudi tunataka kutangaza uchochezi kama vile maeneo yale ambayo ni muhimu sana kwa utalii hayana amani, hayana. Kule kuna amani, na vyombo vya dola vipo, viko macho, vinafuatilia kila kitu kinachoendelea Ngorongoro. Na kama nilivyosema, niwaombe sana ndugu zangu waandishi wa habari, tujitahidi sana kuhakikisha hatutumii kalamu zetu kueneza huu uchochezi ambao unafanywa na baadhi ya watu bila kuwepo kwa uhalisia wowote. Ndugu zangu waandishi wa habari, baada ya kuzungumza kuhusu kinachoendelea Loliondo kwa kifupi, na kama yote na maswali mtaniuliza baadaye, wala hamna shaka, niko tayari hapa, nitawajibu. Serikali haina kitu inachoficha. Kama kuna mtu ana swali atauliza baadaye tutawajibu. Lakini niwape taarifa kidogo kuhusu miradi ya ujenzi. Serikali inaendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya ujenzi ya barabara, madaraja na vivuko kwa ajili ya kuwawezesha Watanzania kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa ujumla miradi ya ujenzi inakwenda vizuri, wakandarasi wanalipwa fedha zao kadiri wanavyokamilisha kazi na kuwasilisha hati za malipo ambazo ni utaratibu wa kawaida wa serikali kwamba ukishafanya kazi fulani unawasilisha hati yako, basi taratibu za malipo zinafanyika. Najua wengi wangependa kujua kinachoendelea katika ujenzi wa reli, ujenzi wa reli yetu ya Dar es Salaam Morogoro. Tuko zaidi ya 95% tunaelekea kukamilisha, lakini kutoka Morogoro kuja Makutupola tunakaribia sasa 90%. Muda si mrefu tu tutaimaliza. Mwanza Isaka na yenyewe tumevuka 5%. Makutupola Tabora ndio kwanza tumeanza. Mkandarasi anaendelea kujipanga huko kwa ajili ya kuanza kazi, kufanya kazi hiyo. Lakini hivi sasa tumekamilisha maandalizi ya ujenzi wa kipande cha Tabora Isaka. Wakati wote tutatiliana saini mkataba wa ujenzi na mkandarasi atakayejenga kipande hiki. Kwa tukishajenga hapo sasa tutakuwa tumekamilisha barabara yetu, reli yetu kutoka Dar es Salaam Morogoro, Makutupola, Tabora Isaka, na pale Isaka kwenda Mwanza. Na sasa tunajiandaa sasa pia tutoke Tabora kwenda Kigoma. Huko na kwenye tutachukua muda mrefu kwa sababu tunataka kazi hii ikamilike. Hivi ninapozungumza nanyi mazungumzo yameshaanza kwa ajili ya kuanza kupata mkandarasi atakayejenga kwenye eneo hilo pamoja na ufadhili wake. Lakini baada ya kufika Kigoma mwisho wa reli pia tunataka tuunganishe. Manake sisi tunataka tufikie masoko ya nchi ambazo tunapakana nazo. Tunataka tuunganishe pale kwa reli kutoka Uvinza pale twende mpaka Msongati, twende mpaka Gitega kule Burundi, twende Uvira na Kindu kule DRC. Tunatambua kwamba kule DRC kuna biashara kubwa, iko mizigo mingi ambayo inahitaji kutoka katika bandari yetu ya Dar es Salaam kwenda Kongo DRC, na sisi reli hii hatutaki tuicheleweshe. Kwa haya maeneo yote tuko kwenye mkakati nayo. Hivi ninavyozungumza nanyi wataalamu wanaendelea kuzungumza wa pande zote mbili, pande zote zinazohusika kwa maana ya Tanzania na wenzetu wa Burundi, wenzetu wa DRC, ili tuweze kukamilisha mradi huu haraka. Reli yetu hii ya kisasa ya standard gauge iweze kufanya kazi, tuweze kufanya biashara vizuri na wenzetu wa Kongo DRC, wenzetu wa Rwanda, wenzetu wa Burundi, wenzetu wa Uganda, ambako kote barabara hii na maana reli hii itakwenda kutunufaisha. Lakini pia tunao mradi wa ujenzi wa bwawa la umeme. Mradi wetu wa ujenzi wa bwawa la umeme la Julius Nyerere na wenyewe unakwenda vizuri. Kumekuwa na maneno bwawa limekaa kimya, kazi zinaendelea. Ukienda pale kuna vijana wetu wa Kitanzania zaidi ya 8,000 wanaendelea na kazi. Na kazi zinakwenda vizuri. Ujenzi wa bwawa mpaka sasa umeshafikia 62.95 na mpango wetu ni kukamilisha mradi huu ifikapo Juni mwaka 2024 kama ambavyo tumepanga. Shirika letu la umeme TANESCO wanaendelea kupambana ili kuona ili tuweze kuona kama tunaweza tukakamilisha mradi huu kabla ya muda huo ambao tumeutaja. Lakini ujenzi wa bwawa hii unakwenda sambamba pia na ujenzi wa njia za kusafirisha umeme, lakini pia na vituo vile vya kupozea umeme ambavyo tunataka tusafirisha sasa umeme kutoka kwenye eneo la mradi twende mpaka Chalinze ukaungane na grid ya taifa. Na tunayo miradi mingi ya utekelezaji wa grid ya taifa ya kuunganisha kwenda maeneo yote ya nchi, lakini zaidi tunajenga njia za kwenda nchi zetu jirani ambako pia tunaona tunaweza tukapata soko la umeme, kwa sababu kutoka kwenye mradi huu tutapata megawatt 2115. Sasa megawatt 2115 tukijumlisha na zaidi ya 1600 tulizonazo sasa, bila shaka tutakwenda mbali zaidi, tutakuwa na umeme mwingi ambao pengine tutahitaji kuuza kwa majirani. Kwa hiyo tunaendelea kujenga hizo njia za kupeleka umeme kwenye nchi jirani ili tuweze kufanya biashara na nchi hizo. Lakini pamoja na mradi huu, serikali kupitia TANESCO inaendelea kutekeleza miradi mingine ya kuhakikishia wananchi umeme wa uhakika. Manake tunataka tusiwe na umeme tu unaotegemea nishati ya maji, lakini pia tuwe na umeme wa uhakika unaotokana na vyanzo vingine, gesi, joto ardhi, jua na vyanzo vingine. Kwa hivyo kama wote mnavyojua tuna miradi mikubwa miwili ya Kinyerezi pale Dar es Salaam ya kuzalisha umeme kwa kutumia nishati. Mradi wa Kinyerezi wa kuzalisha umeme Kinyerezi 1 ambao unazalisha megawatt 150. Tuna Kinyerezi 2 ama Kinyerezi namba 2 ambao unazalisha megawatt 230. Sasa hii Kinyerezi 1 tuliamua kufanya upanuzi. Tunataka tuongeze pale, tuongeze megawatt zingine 185 ili tupate kama megawatt 335 hivi kutokana na na Kinyerezi namba moja. Sasa ninayo furaha leo kuambia kwamba kazi ya upanuzi huu inakwenda vizuri. Tumeshafanya majaribio ya mashine mbili mpaka sasa. Mashine moja tulijaribu wiki iliyopita na juzi tumejaribu mashine ya pili. Zote zinakwenda vizuri. Matarajio yetu ni kwamba tuendelee kufanya majaribio haya na tukamilishe, ili umeme wote sasa tuje tuuingize kwenye gridi ya taifa. Hata wakati wa kipindi cha kile kipindi ambacho tunapata changamoto ya kupungua kwa maji kwenye maeneo yetu ya kuzalisha umeme kwa kutumia vyanzo vya maji, basi tu tuna umeme huu wa gesi. Kwa hiyo itakapofika kwenye mwezi Oktoba, Novemba huko, tunaamini kwamba kazi itakuwa imekamilika na umeme huu wote utaingia kwenye gridi ya taifa na tutakuwa tumeongeza kiwango cha umeme kwenye gridi ya taifa. Natambua wiki hii kulikuwa na uzushi ambao ulitengenezwa na baadhi ya watu wakaeneza kwamba gharama za umeme zimeongezeka. Ndugu zangu, nataka niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, najua Mheshimiwa Waziri January Makamba amelijibu hili bungeni, bei za umeme hazijaongezeka. Serikali inamtafuta huyo aliyetengeneza huo uzushi, wote waliohusika kuzusha huo uzushi, na tutachukua hatua, kwa sababu huu ni uzushi wa kuwapa taharuki wananchi bila sababu, na kwa mujibu wa sheria zetu huko ni kuvunja sheria. Viwango vyetu tunavyotoza vya umeme ni shilingi 356.4 kwa uniti moja kwa kundi la matumizi ya jumla. Kundi hili linajumuisha wateja wa majumbani, biashara na zakati, taa za barabarani, mashine na kadhalika. Pia tuna kundi la wateja wenye matumizi madogo. Kundi hili bei yao ni shilingi 122 kwa uniti moja, na hizi ni pamoja na VAT kwa ukomo wa matumizi ya uniti 75. Yaani yule mtumiaji mdogo akitumia sio zaidi ya uniti 75 analipia hiyo 122. Hatujaongeza bei. Bei bado ni hizo hizo. Ukizidisha baada ya hapo, labda hapo ndio utapigwa penalty kidogo, adhabu kidogo, utapewa uniti moja kwa shilingi 350. Lakini viwango hivi ni vya tangu mwaka 2016, havijabadilika. Na tungeomba ndugu zetu waandishi wa habari msishiriki kwenye upotoshaji huu ambao unafanywa kupitia mitandao ya jamii, lakini nataka niwahakikishie kwamba sheria na serikali ipo macho. Wote waliohusika tutawapata na tutachukua hatua zinazostahili. Tuna mradi mwingine wa daraja la JP Magufuli. Mnajua hili ni daraja kubwa, lina urefu wa kilomita 3.2 kule Mwanza, linaunganisha Kigongo na Busisi. Watu wengi wangependa kujua, hasa ndugu zangu watani wangu wa kanda ya Ziwa. Ujenzi wa daraja hili unakwenda vizuri. Mpaka sasa tumeshafikia 47%. Lengo letu tunataka likamilike ifikapo Februari mwaka 2024. Lile daraja la wakandarasi lile tayari Watanzania tumeshaanza kuonja, unavuka Ziwa Victoria kwa kutumia daraja. Lakini ile kazi nyingine inakwenda vizuri na matarajio yetu ni kwamba litakamilika kwa wakati na wananchi wataanza kunufaika kuvuka katika eneo hili. Daraja hili ni muhimu sana ndugu zangu kwa uchumi wa nchi yetu. Kwa kuunganisha pale tunaondoa adha ya watu ambao walikuwa wanavuka kwa kutumia kivuko. Ukivuka kwa kutumia kivuko, kwanza kuna upotevu mkubwa sana wa muda, lakini pia hata usafirishaji wa mizigo unakuwa sio mkubwa. Kwa hiyo ni kikwazo pia katika biashara. Na nafahamu kwenye nchi yetu tumeamua jiji la Mwanza tulitumia kama jiji la kimkakati, jiji la kibiashara. Kwa hiyo ukiondoa Dar es Salaam, jiji kubwa kwenye nchi yetu ni Mwanza. Sasa Mwanza ilikuwa inapata hiyo shida, na kupitia kwenye daraja hili ndipo tunaunganisha jiji la Mwanza kwenda kwenye nchi hizo jirani, ambazo pia tunategemea zitumie jiji la Mwanza kama sehemu yao ya kufanya shopping na kufanya biashara. Nchi jirani, Burundi, Rwanda, Uganda, hata Kongo yenyewe, wanaweza pia tukafika mahali wakatumia Mwanza pale, na tunatarajia kujenga bandari kavu pale. Reli yetu tayari tunaijenga kutoka Dar es Salaam itakwenda mpaka Mwanza, tutakuwa na bandari kavu pale. Kwa jiji la Mwanza litachangamka. Likichangamka, tunahitaji viungo kama hivi muhimu viweze kuunganisha jiji letu pamoja na maeneo mengine ya ndani ya nchi, lakini pia maeneo ya nje ya nchi. Kama nilivyosema, kazi inakwenda vizuri na serikali hapo tunatumia kama bilioni 716. Ningependa pia kuwapa kinachoendelea. Tuna ujenzi mwingine wa daraja la Wami, daraja letu lile lenye urefu wa mita 510. Kazi imeshafikia 81.1. Ujenzi unaendelea vizuri na tunatarajia mpaka mwisho wa mwezi Novemba mwaka huu kwenye daraja letu pale la Wami tutakuwa tumeanza kuvuka, tuondokane na adha na hatari ambayo imekuwa ikitokea kwenye kile kidaraja kilichopo, ambao wote ni mashahidi tumeshapoteza jamaa zetu wengi kutokana na ufinyu wa lile daraja na jinsi eneo lilivyo. Daraja linalojengwa pale litakuwa pana, magari yataondokana na hiyo hatari, litakuwa na njia za kupita za kutosha, njia mbili. Kwa hiyo hakutakuwa tena na hatari ya kutokea kwa ajali kama ambavyo imetokea. Miradi iko mingi, lakini labda huu mmoja ambao ndugu zangu wa Morogoro wamekuwa wakilalamikia sana. Natambua kwamba kuna barabara hii ya Kidatu Ifakara. Ni bahati mbaya sana hii barabara, mfumo wa ufadhili uliotumika kidogo ulikuwa unatuletea changamoto kwenye usimamizi. Kwa ni barabara ambayo imechelewa, ujenzi wake ulianza tangu mwaka 2018, lakini nafurahi kuambia kwamba serikali imeongeza usimamizi kwenye ujenzi wa barabara hii. Hivi tunavyoongea, mkandarasi alikuwa ameshasimama kabisa, amerejea kazini na kazi imeshafika 57%. Tunaendelea kukimbizana naye ili tuweze kukamilisha mradi huu na wananchi wa Morogoro waweze kunufaika. Tunatumia shilingi bilioni 40.44 kukamilisha mradi huu, na matarajio yetu ni kwamba utakapokamilika basi uweze kuwa kiwezeshi muhimu cha ukanda huu wa kilimo wa SAGCOT, huu ukanda wa kilimo wa kusini mwa Tanzania, ambako tukiunganisha barabara hii tunataka baadaye iende mpaka Mahenge, Malinyi, iende mpaka Londo, tuunganishe mpaka tutokee kwa wako zangu kule Songea, ambako kuna uzalishaji mkubwa wa mazao ya kilimo, mahindi, mpunga na mengine mengi. Kwa hiyo ni barabara ya kimkakati kwetu serikali, na tunaenda kufuatilia kipande hiki kiweze kukamilika. Niombe radhi sana wananchi wa Morogoro ambao mnakwazika na kasi ndogo ya mradi huu, lakini niwahakikishie kwamba sasa tumeongeza zaidi usimamizi na tutahakikisha mradi huu unakamilika. Ndugu zangu waandishi wa habari, nikiwa na malizia kwenye taarifa yangu, ugonjwa wa uviko, ugonjwa bado upo. Ningependa kutumia fursa hii kuambia Watanzania tuendelee kuchukua tahadhari. Ugonjwa wa uviko bado upo na wapo Watanzania wenzetu ambao wanapata maambukizi ya virusi hivi. Tunaomba tuendelee kujiepusha na ugonjwa huu, tuepuke mkusanyiko isiyokuwa ya lazima, tutumie barakoa, tufanye mazoezi, tule chakula cha lishe ili kuongeza kinga mwilini mwetu. Lakini duniani kote sasa hivi habari ya mjini ni chanjo. Ndugu zangu wa Tanzania, kama mmesikia, hata jana tu Marekani wametoa tangazo kwamba tena hawaangalii kama umepima au hujapima, wao wanachoangalia umechanjwa. Kwa sasa hivi mchawi chanjo, twendeni tukachanje ndugu zangu wa Tanzania. Ukichanja upo salama. Mimi ninayezungumza nanyi nilichanja mwezi Julai mwaka jana tarehe 31, niko buheri wa afya, niko vizuri. Nafikiri mmenielewa. Kwa hiyo nendeni mkachanje, hakuna tatizo lolote. Na serikali mpaka sasa tumeshaleta chanjo zaidi ya milioni 11.2 chanjo hizi, na tayari tunawapongeza sana Watanzania ambao wamejitokeza kwenye vituo mbalimbali. Tayari Watanzania chanjo milioni 8.4 zimeshatumika. Maana yake Watanzania wengi wamejitokeza, wamepata chanjo. Tuendeni tukapate chanjo ndugu zangu. Msifanye masiala, watu wanaumwa na watu wanapoteza maisha. Mmeshasikia Watanzania wenzetu zaidi ya 800 wamepoteza maisha kutokana na ugonjwa huu. Sasa usisubiri mpaka yakufike, nenda kachanje. Na sisi kama serikali tumeleta chanjo hizo, bado tunazo chanjo takriban dozi milioni 4 zipo. Yaani ukiondoa hizi milioni 8 ambazo Watanzania wameshachanjwa, takriban milioni 4 bado zipo katika zile milioni 11.2. Na sasa serikali tumegundua kwamba Watanzania wengi wanapenda ile JJ ambayo na mimi nimechanja. Ile unachanja mara hii, mara moja. Kwa hiyo tunaendelea kuitafuta JJ, wakati wote tutaileta na tutawajulisha mje mchome, lakini zilizopo zipo na zenyewe zinafanya kazi. Unachoma dozi 2, unachoma ya kwanza, baada ya wiki 3 unakuja unamalizia dozi iliyobaki. Nendeni mkachanje ndugu zangu wa Tanzania. Vituo vyote vinavyotoa chanjo vinaendelea kutoa chanjo, wahudumu wa afya wamepatiwa mafunzo, chanjo zipo, na pia katika baadhi ya maeneo tunapeleka huduma za mkoba, ile outreach. Tunachukua chanjo, tukiwa na eneo mahususi tujulisheni, sehemu fulani kuna watu wengi, tutakuja watu watapewa chanjo ili waweze kujikinga dhidi ya uviko 19. Ugonjwa huu ndugu zangu ni hatari, na duniani huko ukisema hujachanja haueleweki. Hakuna mtu anaye kuelewa. Anaona huyu jamaa tena imekuaje? Kakutwa na yepi. Kwa ndugu zangu, twendeni tukachanje, tuache maneno ambayo yanapambishwa huko mitaani ya kuonesha kwamba chanjo si salama. Chanjo zetu ni salama. Pia naomba kuchukua fursa hii kuwapongeza, kama wote mtajua, kama wiki 2 zilizopita nchi yetu ilifanya chanjo ya polio, ugonjwa wa polio kwa ajili ya watoto wa chini ya miaka 5, ule ugonjwa wa kuzuia watoto kupooza. Sasa wapo watoto wenzetu Tanzania ambao wanapooza, na serikali imetafuta chanjo ya polio kwa ajili ya watoto. Napenda kuwapongeza sana wazazi na walezi ambao wameitikia zoezi hili. Tulikuwa tumepanga kutoa chanjo hii kwa watoto kama milioni 10.2 hivi, lakini matokeo baada ya kukamilika kwa lile zoezi tumekuja kubaini kwamba watoto waliochanjwa ni milioni 12.1. sawa na 117%. Ni matokeo makubwa sana. Tumejitahidi na tumewakinga watoto wetu dhidi ya ugonjwa huu hatari wa kupooza, ambao ukisababisha mtu kupooza utasababisha aharibikiwe ndoto zake, ashindwe kufikia malengo aliyofikia, kwa sababu mtu kishakuwa na ulemavu wa kudumu, bila shaka hata shughuli zako huwezi kuzifanya vizuri. Kwa hiyo tuwakinge watoto wetu pale tunapoambiwa kuna chanjo, tuhakikishe tunajitokeza, tunawapeleka wanapata chanjo kadiri ya wataalamu wanavyotuelekeza. Nataka kuhakikishia kuwa serikali itaendelea kusimamia afya ya wananchi na wote, kama ambavyo mmefuatilia hivi karibuni Mheshimiwa Ummy Mwalimu, waziri wetu wa afya, alikuwa uko Ulaya, amekwenda amezungumza na wadau wetu, wafadhili wetu wa masuala ya afya, na wameonyesha nia kubwa sana ya kuendelea kushirikiana na Tanzania. Hivi ninavyozungumza nanyi katika mkutano ambao umeufanya juzi na wafadhili wakubwa katika masuala ya afya wale GFF, tulikwenda Tanzania pale, tulikuwa tuna maombi ya kama $25 milioni hivi kwa ajili ya kutoa huduma za mama na mtoto. Lakini wafadhili hawa, baada ya kuona kazi kubwa ambayo imefanywa na Mheshimiwa Rais wetu na utayari wa nchi yetu kushirikiana nao, wameongeza tena dola zingine milioni 8. Kwa hivyo hivi ninavyozungumza tumepata kama dola milioni 34. Huu ni msaada, sio mkopo, ni msaada unakuja kutusaidia kutoa huduma za mama na mtoto kwenye nchi yetu. Ni kama shilingi bilioni 78.8, na hizo zinakwenda kufanya kazi kubwa za kutuongezea dawa, vifaa tiba, kutoa mafunzo kwa ajili ya wataalamu wetu, lakini pia kuongeza watumishi katika maeneo ambako tuna shida ya watumishi. Tunawashukuru sana wafadhili mbalimbali, na tunaomba ndugu zangu wa Tanzania tuendelee kushirikiana na serikali inapofanya mambo haya makubwa, na hasa Mheshimiwa Rais wetu ambaye halali usiku kucha anahakikisha kwamba Tanzania iko salama, wananchi wake wanapata huduma nzuri za afya, huduma nzuri za elimu, huduma nzuri za kiuchumi, tufanye biashara zetu vizuri, barabara zijengwe. Leo nimewatajia chache tu hapa, maana yake nikitaja miradi yote tutakesha mpaka kuna kucha hapa, lakini miradi iko mingi. Na hizi kazi kubwa sisi wa Tanzania tunachotakiwa kufanya ni kumuunga mkono rais wetu, kuiunga mkono serikali yetu, ili mambo mengine yaweze kwenda sawa. Sasa nilijipangia niongee muda mfupi, nisiongee muda mrefu sana, ili niwape nafasi nyinyi kuuliza maswali, lakini pili tuwape nafasi wananchi na wao wapige simu kuuliza maswali. Mengine ni ya karibuni sana na mimi nisingependa kuyarudia. Wote mmeona jana pia tumefanya tukio lingine kubwa. Mheshimiwa Rais ameshuhudia utiaji saini wa makubaliano yale ya kutekeleza mradi wa wanasema uchakataji wa gesi asilia, ili tupate ile gesi ambayo sasa tunaweza kwenda kuiuza katika maeneo mbalimbali. Nchi yetu imejaliwa, tuna futi za ujazo kama trilioni 57 na kitu hivi za gesi asilia. Sasa jana yale makampuni ambayo yanataka kuja kuwekeza Tanzania wameweka ule wanaita makubaliano ya nchi hodhi, anasema host government, inaitwa host government, yani nchi hodhi. Wanakuja tunakubaliana kwamba katika kutekeleza mradi huu tutafanya 1, 2, 3, haya makubaliano yetu yamekuwa ni ya tofauti sana. Kwa hiyo yamekwenda mpaka zaidi ya yale makubaliano ambayo tumeyazoea ya kukubaliana kwenye nchi hodhi. Haya yamekwenda zaidi hapo. Matumaini yetu ni kwamba kwa utayari wa nchi yetu na utayari wa wadau hao, washirika wa maendeleo, tutakwenda kutekeleza miradi hii, tuweze kugeuza uchumi wetu. Huu uwekezaji utakapokuja kutokea, hawa jamaa wanatarajia kutumia kama shilingi trilioni 70 hivi, na kati yake trilioni 7 zitabaki hapa nchini kwetu, zitatumika hapa nchini kwetu. Kwa hiyo ni fedha nyingi ambazo zitatuletea matokeo makubwa. Vijana wetu watapata ajira. Mmesikia tunakwenda kuanzisha kanda maalum ya uwekezaji kule Lindi, na mengine mengi ambayo yanakuja. Kwa hiyo ni uchumi wa gesi ni uchumi mkubwa, na utafiti zaidi Mheshimiwa Rais ameagiza uendelee kufanyika ili tupate vyanzo zaidi, tuvumbue gesi zaidi, ili nchi yetu iingie kwenye rekodi za wazalishaji wakubwa wa gesi duniani. Maana tumetajiwa jana kwamba kumbe gesi yetu inaitwa gesi tamu. Tuna gesi nzuri ambayo inahitajika duniani, ni rafiki zaidi kwenye mazingira, na watu wengi wangependa kupata gesi kutoka nchini kwetu. Lakini zaidi ya hapo, ni pongezi kwa vijana wetu Serengeti Girls ambao sasa wanakwenda kuandika historia, kucheza kombe la dunia. Tunawatakia kila laheri, na tunawashukuru sana Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa malezi mazuri waliyofanya kwa timu yetu, na TFF shirikisho la soka la Tanzania kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Wana michezo wote, tunayo fursa nyingine kwenye michezo, tuendelee kuitumia, kwa sababu serikali imeamua kwamba eneo hili la michezo na burudani liwe eneo la kimkakati la kuitangaza nchi yetu, lakini pia kutoa ajira kwa vijana wetu. Ndio maana serikali kwa makusudi imeamua kuanzisha mfuko wa michezo, imeweka bilioni 1.5 humo. Tutaendelea kuweka pesa humo, uendelee kusaidia wanamichezo wetu na timu zetu za taifa. Lakini pili, tumeondoa tozo ya VAT, kodi ya ongezeko la thamani kwenye nyasi bandia. Viwanja vyetu vingi viende vikajengwe, vijana wetu waende wakacheze, badala ya kucheza kwenye viwanja vyenye vichuguu, wacheze viwanja vizuri. Mimi nacheza mpira, wakati mwingine ukianguka chini pale unatoka umeumia, utamani tena ucheze mpira kwa sababu unatoka na vidonda. Sasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akasema haiwezekani. Sisi nchi huru, viwanja ni vya kwetu, lazima tuvijenge. Na nafahamu kwamba kumekuwa na maneno kidogo kwamba kwa nini vinakwenda kukarabatiwa viwanja vya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, lengo la serikali ni kutengeneza miundombinu ya wanamichezo kucheza vizuri. Kiwe kiwanja cha chama, kiwe kiwanja cha mtu binafsi, kiwe kiwanja cha kampuni. Na huko CCM kwenye viwanja viko chini ya kampuni. Sisi serikali tumeingia, tutaingia mkataba na kampuni ya chama kwa ajili ya kuvikarabati. Ni makubaliano maalum, sio kwamba eti mapesa yanachukuliwa bilioni 10 wanakwenda kupewa CCM kaboresheni viwanja vyenu. Hapana, ni makubaliano maalum yenye lengo la kuboresha viwanja ili wanamichezo wetu wapate maeneo ya kujenga, ya kufanya michezo. Sasa ndugu zangu, tumetenga bilioni 10. Kiwanja kimoja tunakwenda kukarabati viwanja kama 7 hivi. Kiwanja kimoja tukisema tujenge upya ni zaidi ya bilioni 200. Lakini sisi tunakwenda kuvitengeneza hivi viwanja 7 ambavyo ni vya Watanzania. Kiwe kimejengwa na chama gani na chama gani, ni kiwanja cha Watanzania. Kwa hiyo vitakwenda vitaboreshwa, vitakuwa sawa sawa, tutakwenda kuvitumia. Lakini zaidi ya hapo tunakwenda kujenga vile vituo vyetu vya michezo na burudani, recreation centers 10 kwenye mikoa mbalimbali, na tunaendelea na maandalizi ya kuanza kujenga arena Dar es Salaam na Dodoma, na tutaangalia kama tunaweza kwenda na maeneo mengine kulingana na uwezo wetu wa kifedha utakaporuhusu na mipango ambayo tutakuwa tumeiweka. Kwa hivyo ndugu zangu waandishi wa habari, hakuna fedha za serikali zilizopelekwa kwenye chama. Haya ni makubaliano maalum ya kuimarisha miundombinu ya michezo. Viwanja hivi wote nyinyi mnajua viko kwenye majiji yetu, katikati ya jiji. Hasa tunataka tukiache kiwanja kiko pale kibovu, kinakosa sifa, maana tunataka tuvikarabati viwanja viweze kutumika hata kwenye michezo ya kimataifa. Sisi tuna ndoto ya kuja kuwa wenyeji wa kombe la Afrika. Sasa tutakuwaje na wenyeji wa kombe la Afrika kama viwanja viko mashambani, viko katikati ya viwanja kuna vichuguu, wakati tuna viwanja viko hapa Dodoma Jamhuri pale. Kiwanja kiko katikati ya jiji, mahali rafiki, watu wana michezo wanaweza kwenda, vijana wetu wakaenda wakacheza, wakarudi majumbani kwao. Tutoke hapa twende kilomita 50 tukatafute kiwanja, ukatupe uwanja huko. Kwa tukaona sisi busara tuingie mkataba na Chama cha Mapinduzi, tujenge hivi viwanja. Sawa, tuvikarabati, hatuvijenge, tunavikarabati viwe na sifa ya kutumiwa na wanamichezo na hata kwenye michuano ya kimataifa. Leo hii tukitaka ndugu zangu wasongea kule waangalie mechi ya Taifa Stars na Misri, unawapeleka kwenye uwanja wa Majimaji ukiwa vile. Si lazima ukarabati ufike kwenye kiwango fulani. Ukitaka ndugu zangu wa Singida kule uwapeleke pale ule uwanja unaitwaje, Ali Hassan Mwinyi. Ali Hassan Mwinyi yuko Arusha, Tabora. Au Singida upeleke na Mfua pale. Uwanja hauna ubora. Tunataka tuvikarabati hivi viwanja viwe na sifa, ili vijana wetu wanapocheza pale, hata vijana unapowafundisha michezo, kama anakwenda kwenye miundombinu mibaya, huwezi kupata mchezaji mzuri. Kwa mchezaji mzuri lazima atengenezwe kwenye miundombinu mizuri. Na hiyo ndio ndoto yetu. Sasa tunataka kutengeneza wana michezo, tukawauze kina Samata wengi, tukawauze kina Simon Msuva, kina Kevin John na wengine wengi ambao tayari wameshaanza kwenda kwenye timu kubwa duniani. Unataka ukawauze huku unawachezesha kwenye kiwanja chenye vichuguu? Haiwezekani. Lazima tuwapeleke kwenye viwanja vizuri ambavyo vina sifa. Hata huko wanakokwenda wakifanywa majaribio, haonekani sio mtu unakwenda pale unawashangaa wageni, unashangaa na uwanja. Haila uwanja tunataka tuliweke vizuri, likae sawa sawa, wana michezo wetu wakacheze vizuri. Ndugu zangu, nimeongea sana, na sasa niwakaribishe kwa yeyote mwenye maswali, basi muulize maswali yenu, na baadaye tutawapa nafasi wananchi na wao waweze kuuliza maswali yao. Karibuni sana. Utakapokuwa unauliza swali, naomba utaje jina lako ili niweze kukusajili hapa jina lako pia ninapokupa jibu. Ndio, karibu ndugu yangu. Asante. Mimi naitwa Habel Chidawali, ni mwandishi wa habari wa magazeti ya Mwananchi. Chidawali, karibu. Asante msemaji. Mimi nataka utusaidie kidogo kwenye hili la Loliondo. Kama ambavyo umeeleza, na kwa mujibu wa takwimu zako inaonyesha kuna manufaa makubwa sana kule kwa ajili ya kuleta watalii, na ukizingatia hili la juzi ambalo Mheshimiwa Rais alilifanya ni jambo jema. Lakini ningetaka kujua hili swala la uwekaji wa alama liliwashirikishaji wananchi, na kama kulikuwa na ushirikishwaji wa wananchi, ni kwa nini askari walikwenda eneo hilo? Yaani kama wananchi wameshirikishwa vizuri, askari walikwenda kufanya nini katika eneo hili la uwekaji wa mipaka? Lakini pia msemaji utusaidie, tunazo taarifa ambazo sasa kwako zitakuwa ni rasmi, lakini huko zinakotoka sio rasmi, kwamba baadhi ya madiwani wa eneo lile mpaka sasa wanashikiliwa na vyombo vya usalama. Taarifa hizo ni za kweli? Asante. Chidawari, uwekaji wa alama, kwanza ni kuhakikishie kwenye hili zoezi wananchi wameshirikishwa kwa 100%. Na askari kama nilivyosema hawakwenda kwa wananchi, hao maafisa. Lile ni eneo la hifadhi. Sawa? Mnapokwenda kufanya zoezi kama lile kwenye eneo la hifadhi ambalo lina wanyama wakali, lazima muende na askari wa usalama. Kwa hiyo wao walikuwa kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni zaidi ya kilomita 8 kutoka pale walipokuwa mpaka ambako wananchi wanaishi. Ni wale wananchi walitoka kwenye makazi yao wakaja kuwafuata waliokuwa wanatekeleza zoezi la uwekaji alama. Na ndugu zangu wa Tanzania, bila shaka mmeona wote zoezi la uwekaji wa alama lilivyokuwa linaendelea. Wako kazini wanaweka. Na nimesema tumefanya zoezi kama hili Igombe kule, hakukuwa na shida. Na maeneo mengine mengi kusini huko kote tumeweka alama. Wananchi wanashirikishwa na hili la Loliondo, hili ndio limekuwa maalum. Wananchi wameshirikishwa kweli kweli, kwa sababu tayari kulishaanza kuwa na maneno ya kwamba wananchi wanataka kuondolewa, wanataka kunyanyaswa na nini na nini. Kwa serikali ya watu ikaamua tukae na wananchi, tuzungumze, tukubaliane. Kilomita za mraba 2500 wananchi chukueni, zitumieni. Kilomita 1500 tunazihifadhi. Hili ni eneo linalotunza ekolojia ya Serengeti. Kwa hivyo ni wale wananchi ndio walikwenda kuwafuata askari. Hakuna askari waliokwenda kuwafuata wananchi. Naomba hiyo tafsiri tuiweke vizuri. Kuhusu wa madiwani unaosema wamekamatwa, sijapata taarifa hapa, lakini kama nilivyosema wote waliohusika kwenye kuleta sintofahamu iliyotokea ya wananchi kuwashambulia maafisa waliokuwa wanatekeleza zoezi hili, nchi yetu ina sheria. Sheria zinachukua mkondo wake. Kwa kama ulihusika, uwe ni kiongozi, usiwe kiongozi, uwe ni nani, ni hatua za kawaida za kisheria. Lakini hili tuachie wenyewe wanahusika, walioko mstari wa mbele kule watatupa taarifa baadaye ya nini ambacho kimetokea. Mimi sijapata taarifa za diwani au nani ambaye amekamatwa hapa sasa. Lakini baadaye bila shaka tutakuja kupata taarifa ya kinachoendelea kule Loliondo. Lakini nataka niwahakikishie hali ni shwari. Ni tofauti na baadhi ya watu ambao wanapeleka picha ya kwamba kama vile Loliondo kuna mapambano. Hakuna mapambano. Ni kikundi fulani cha watu walikusanyika wakaenda kuwavaa maafisa pale na kukatokea hicho ambacho kimetokea. Mmenielewa? Swali jingine, karibu. Karibu, endelea, nakusikia. Asante. Endelea. Okay, nashukuru. Naitwa Malongo. Naomba Malongo Mbeho, natoka AyoTV na Miladayo.com. Ndio hayo. Nilikuwa nataka kusalia kwenye hilo la Loliondo. Na Loliondo imekuwa ni picha nyingine mpya ambayo imetokea kwa serikali, ambayo imetoka kama uzushi au propaganda. Na serikali imetoka kujibu. Ni mengi ambayo yanatokea ambayo yanasemwa ni propaganda. Serikali imejipanga vipi kuzima vitu kama hivyo kabla havijaibuka na kuanza kutoa majibu ya kiserikali kaonekana kama ni jambo kubwa lenye athari ya kitaifa? Asante. Ni jambo muhimu. Ni kweli kama nilivyosema kwamba serikali iko macho, na aina yoyote ya uzushi kwa mujibu wa sheria zetu ni makosa. Kwa wanaofanya uzushi watatafutwa, na wakipatikana hatua za kisheria zitachukuliwa kwa mujibu wa sheria zetu. Lakini ndugu zangu waandishi wa habari, kunapotokea uzushi wa namna hii, na sisi kama wananchi wa Tanzania tunalo jukumu la kuambia wananchi ukweli juu ya kinachoendelea Loliondo. Hakuna mapambano kama nilivyosema. Hakuna askari waliotumwa kwenda kuwaondoa watu. Hakuna zoezi la kumuondoa mtu yeyote Loliondo. Na hakuna askari waliokwenda kuwashambulia watu kwa silaha za moto. Ni hilo moja ambalo limejitokeza. Sasa mengine wazungu wanasema fact checking. Tunajaribu kuangalia kwa sababu kuna picha ambazo zinazungushwa. Baadhi ya picha tumegundua ni za zamani na zimetolewa maeneo ya mbali. Tunaendelea kuyafuatilia haya yote kwa umakini na baadaye serikali itawapa taarifa. Lakini nataka niwaambieni, taharuki inayotengenezwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu Loliondo haina uhalisia. Loliondo ni shwari. Wako baadhi ya watu ambao wanafanya uchochezi na serikali ipo macho. Hii ni nchi huru ambayo ina taratibu zake, ina kanuni na sheria ambazo zinaongoza kila kitu. Kwa hiyo wale ambao wanahusika na uchochezi tukiwapata, hatua za kisheria zitachukuliwa. Ndio, karibu. Kama kuna swali nyingine kabla sijaruhusu simu. Ndio. Karibu, wewe mbaki kufikia mic, anza kuuliza na kusikia. Mwaishie hizo mic. Au sogea pale. Sawa. Sogea pale upate na ile nyingine. Tuna microphone mbili hapa. Ndio, karibu. Mimi naitwa Stanislaus Ngomaji. Naandikia Radio Tumaini. Samani. Narudi kwenye miradi ya ujenzi. Ndio. Ulizungumzia kuhusu mradi wa ujenzi wa barabara ya Kidatu na Ifakara. Ndio. Mimi ni Mpogoro na declare interest. Ndio maana ulishtuka sana. Na kule tunalima mpunga na samaki wapo watamu sana. Sasa ulisema kwamba kulikuwa na shida ya mfumo wa ufadhili. Hali iliyopelekea mkandarasi kama vile Akazila. Kazi zilisimama sawa. Pengine labda hiyo kasoro ya mfumo wa ufadhili ilikuwa ni nini? Na sasa serikali imejipanga vipi kuhakikisha kwamba mradi unakamilika kwa wakati? Sawa, nisikutaka nizungumzie sana hilo. Mfumo wa ufadhili kwa maana ya ufadhili wa fedha za kujenga ile barabara, mfumo uliotumika haukuweka usimamizi wa mradi kwa 100% serikalini. Kwa hiyo hilo ikaleta changamoto jinsi ya kumsukuma mkandarasi. Lakini pia kulipotokea changamoto zingine kutokana na ule mfumo uliotumika, ndipo mkaona ile kusimama kwa kazi ya ujenzi wa hii barabara. Na ndugu yangu, nimekuelewa kweli niliposema Ifakara Kidatu, ndio nimeshtuka kweli. Kumbe ni nyumbani. Kwa hivyo hilo lilikuwa limejitokeza, lakini tumeshakaa tumezungumza. Nisingependa kulizungumzia sana, na sasa mkandarasi anaendelea. Bado kuna vichangamoto vidogo, lakini tumeshafikia 57% kama nilivyokueleza, na matarajio yetu ni kwamba ile barabara itakamilika ili tuendelee na kazi yetu. Kwa sababu kwenye hii barabara kutoka Mikumi kuja mpaka Kidatu, kwenda mpaka Ifakara, tunataka twende mpaka Malinyi, twende mpaka Londo, twende mpaka Lumecha kule Songea. Tuunganishe na ile barabara ya kutoka Songea Tunduru, ile barabara tunaita Mtwara Corridor, ushoroba wa Mtwara, tuunganishe pale. Kwa hiyo tunataka tuijenge hii barabara kwa vipande. Ni kazi kubwa, kwa tunapata wafadhili mbalimbali. Kuna hawa wanajitokeza wanajenga kipande hiki, na wengine wanajitokeza tunajenga kipande hiki, tunakwenda kuunganisha. Kwa hiyo kwenye kipande hiki aina ya ufadhili tulikuwa tulipata changamoto kidogo kwenye utekelezaji, lakini tumeshayazungumza na tunaendelea kusimamia kwa ukaribu ili barabara hii iweze kukamilika. Na kuelewa sana ndugu yangu, kwa sababu tangu mwaka 2018 wananchi wa Morogoro Kusini walitarajia kuona ili eneo watu wanateleza, lakini bado kazi haijakamilika, lakini itakamilika. Ndio. Karibu, nikawa kuna swali jingine. Ndio, karibu. Au anza na mabele makubwa hapo ili tusi. Ameshapokea? Basi sawa. Asante. Mimi naitwa Benedict Msungu, natokea Daily News Digital. Ndio, Benedict. Awali serikali ilikuwa na mpango wa kujenga uwanja mpya wa kisasa pale Mzuguni. Nataka kufahamu bado mpango upo au ndo mbadala wa kujenga hizi arena. Ujenzi wa uwanja wa Nzuguni, mpango uko pale, michoro wote mmeshaiona. Sasa hivi tunaendelea kukamilisha taratibu zikikamilika tutatangaza zabuni ya ujenzi. Kwa hiyo huo mpango haujafutwa. Sawa ndugu yangu Dari Benedict. Twende mabele. Naanza sasa kuwasha simu ili tuwape nafasi na Watanzania walioko huko waweze kupiga simu. Karibu. Nashukuru sana msemaji mkuu wa serikali. Naitwa Mabele Makubi. Ndio. Mwandishi wa habari TVE na EFM Radio. Mabele Makubi, nina swali moja tu kwa maana ya eneo la Kanda ya Ziwa. Ndio. Naomba pia kudeclare interest kule ndo nyumbani. Kuna ujenzi wa meli ya New Mwanza ambao unaendelea kule Mwanza. Lakini pia kuna ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi maarufu JPM Bridge. Nitaka kufahamu mpaka sasa kwa upande wa mradi wa meli Watanzania wategemea lini meli hiyo kukamilika, kwa sababu ni meli ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa sana na wakazi wa kanda ya Ziwa na hususani wa miji ya Mwanza na Bukoba na hapa katikati kulitokea changamoto kidogo kwa wakandarasi kuendelea na shughuli mpaka waziri mkuu alivyoenda pale Mwanza akawa ametoa maelekezo kwamba kazi ifanyike kwa haraka na mradi uweze kukamilika kwa wakati. Nitaka kufahamu mpaka sasa hivi kwa sababu naona muda unakaribia. Asante Mabere, ni kweli ujenzi wa meli umechelewa kidogo na mheshimiwa waziri mkuu alikwenda kule kwa shtua wakandarasi ili wakamilishe ile kazi, na tunatambua serikali kwamba ujenzi wa meli hii ni muhimu sana kwa wakazi wa Mwanza, na tunataka hizi meli pamoja na zile zingine ambazo tumekamilisha ujenzi wake pale zibadilishe uchumi wa kanda ya Ziwa. Nikuhakikishie ndugu Mabere Makubi, changamoto zilizokuwa zimejitokeza zimeshaanza kufanyiwa kazi, na hivi ninavyozungumza nawe viongozi wa serikali wamekwenda Mwanza, wamekutana na kampuni inayofanya ujenzi huu na kukubaliana kuhakikisha mradi unakamilika ndani ya muda, na matarajio yetu ni kwamba ndani ya muda ambao tumekubaliana meli hii itakamilika na itaanza kazi mara moja. Sasa hivi hata ukienda pale utakuta kuna vitu vimeamka vinakimbia. Kwa wakazi wa Mwanza, ondoeni shaka, meli hii itakamilika. Lakini ujenzi wa daraja la JP Magufuli unasema lini utakamilika? Nimesema ni hapana, unakwenda vizuri kwa sababu mpaka sasa tuko asilimia 47. Kulitokea ucheleweshaji kidogo, lakini tumeshaendana na kasi. Sasa hizi tuko kwenye kasi yake kabisa. Kwa hiyo daraja lile na lenyewe ujenzi wake unakwenda vizuri. Sasa ndugu zangu, wakati nasubiria kupata maswali yenu, naomba sasa nianze kuruhusu na Watanzania ambao wanafuatilia mkutano huu waweze kupiga simu hapa, tupokee simu zao na tujibu maswali yao. Wow, mambo safi. Sawa. Basi nianze kupokea simu sasa za Watanzania, sio? Na nyinyi ndio mnasikia. Halo? Halo? Ndio, habari yako? Habari yangu njema sana. Ndio, naongea na nani kutoka wapi? Naongea na Yosia Ruiza Kitamba kutoka hapa Kibaha. Yosia, karibu. Mimi ningependa Halo Yosia? Ni kwa nini serikali inakuwa kidogo inatumia vitisho watu wasitoe taarifa zinazotokea kabisa uzushi sui nini? Kwa nini? Haya Yosia, asante. Tunaziita kutoa taarifa sio tatizo. Tatizo sinisikiliza Yosia. Nataka nikujibu hapa. Kutoa taarifa sio kosa. Kosa ni kupotosha. Kwa mfano Yosia, mtu akikutangazia umekufa utafurahi? Aliswala itafute utafiti kamili ni kwa nijibu swali, wewe ukitangaziwa umekufa litakupendeza? Nitakuwa sijafa. Basi ambacho hatupendi serikalini ni hicho kupotosha na kuzua taharuki, ndio. Napenda kuuliza sasa imekuwa ikifika awamu ya sisi. Naona simu yake imepotea. Haya. Asante, tunaendelea. Jamani, tunachosema hatuzuii watu kutoa taarifa. Hatuzuii watu kutumia uhuru wao wa kupata taarifa na kujieleza. Lakini usipotoshe. Uje ututangazie jambo ambalo litasababisha watu wahame kijiji. Hiyo sasa sheria zinakataza. Na ni sheria zetu za nchi yetu. Kwa hiyo ni lazima tuheshimu sheria zetu. Halo? Halo? Halo, naona bahati mbaya huyu naona hakuwa tayari. Basi tunaenda kupokea simu. Kwa hiyo ni muhimu ndugu zangu wa Tanzania popote mlipo, tuhakikishe tunatumia uhuru wetu wa kujieleza, uhuru wetu wa kupata taarifa, lakini tusivunje taratibu kwa sababu nchi yetu ina sheria. Ukivunja sheria, hatua za kisheria lazima zichukuliwe. Kwa hiyo upotoshaji na uchochezi ni kuvunja sheria. Ndio. Halo? Halo? Ndio, habari? Wema, kwema. Kwema, habari za kazi? Namshukuru na opo. Ndio. Baba nilikuwa nafuatilia kipindi ya Injilia. Ndio. Ndio. Sasa nikaja. Halo. Nakusikia, karibu. Asante. Sasa nikaja. Naona huyu hayuko tayari. Naomba ndugu mtazamaji unaipiga hapo kwanza, punguza sauti ya TV yako, lakini pia ukipiga simu uliza swali moja kwa moja ili tuokoe muda na tuweze kupata jibu la swali lako kama ambavyo unatarajia. Kwa hivyo nilikuwa nazungumzia kuhusu ile haki ya kupata taarifa. Kwa hiyo kila mtu ana haki, lakini ni lazima tuhakikishe haki hiyo unaitumia vizuri. Halo? Habari ya saizi? Salama. Naitwa Fredi, niko Dar es Salaam. Ndio. Nina maswala mawili. Swala la kwanza ni juu ya bei za mazao. Unakuta wakulima tunalima, kwa mfano parachichi Njombe ilifika mpaka kilo moja 3,000 na pointi, lakini hivi sasa imeshuka mpaka 800. Sasa nataka kujua kauli ya serikali juu ya kutafuta masoko nje au kusaidia wakulima hawa ili kuweza kufanya kwa nguvu. Serikali inaweza kaja kusaidia kwa nguvu, lakini bei sasa imeshuka mpaka inafika 800 kutoka 3,000. Sasa nataka kujua hiyo. Swala la pili ni maswala ya uzushi. Kama taarifa zikitolewa zinakuwa hazina uhakika mtu ametoa. Inaonekana serikali kwamba kuchukua hatua, mfano kama mtu alipotosha akachukuliwa hatua, kwa mfano wengine tukaogopa, hapo inaonekana mnachelewa. Sasa hapo ndio maana na wengine wanaendelea kupotosha. Lakini ningetoa mfano, kuchukua hatua kwa wale wanaopotosha haraka. Inaonekana yule aliyefanya kupotosha leo kaje kuchukua mwakani, ambao mimi sasa hapa kuchukua kupotosha. Hapo ndio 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 pale najua madhara kufanyezi ni bidaya. Sasa ndio na sababu ni hayo maudi atakupata majibu. Asante sana. Ndugu yangu Abeid ameongea jambo muhimu sana. Labda nianze ile la bei za mazao. Bei za mazao ni kweli, bei za haya mazao ambayo yanauzwa nje ya nchi wakati mwingine yanategemea na bei za masoko ya kimataifa, huko masoko ambako tunapeleka hizo bidhaa. Lakini ile la soko la parachichi, bahati nzuri Mheshimiwa Hussein Bashe, waziri wa kilimo, analifuatilia kwa ukaribu sana juu ya soko hili la parachichi. Kwa labda Abeid, naomba hili wananchi, wazalishaji wa parachichi, endeleeni kuwa na subira. Wakati wote Wizara ya Kilimo itawapa taarifa juu ya hatua ambazo sasa hivi zinaendelea kuchukuliwa kuhakikisha tunalinda soko la parachichi na wananchi wananufaika na uzalishaji ambao wanaufanya. Nchi yetu sasa hivi inaanza kuingia kwenye rekodi ya nchi zinazozalisha parachichi kwa wingi. Msimu uliopita tumezalisha zaidi ya tani milioni 3 za parachichi, na bado maeneo mengi watu wanajitokeza kuzalisha zao hili. Ni zao ambalo linatuonesha kwamba huko mbele litakuja kutusaidia kwa kiasi kikubwa sana katika uchumi wetu. Lakini amezungumza kitu kingine kikubwa muhimu cha kuchukua hatua dhidi ya watu wanaofanya upotoshaji. Nataka nikuhakikishie ndugu yangu Abeid, sheria zipo za nchi yetu, na hivi tunavyozungumza waliofanya uchochezi na uzushi kwenye masuala yaliyojitokeza siku 2-3 hizi wanafuatiliwa na vyombo vya kisheria. Wakishapatikana watafikishwa kwenye vyombo vya kisheria. Hali kadhalika vyombo vyetu vya dola vinafanya kazi, tukiwapata waliovunja sheria tutawafikisha kwenye vyombo vya kisheria. Na tunapenda kushukuru kwa maoni yako mazuri kwamba tusisite kuchukua hatua pale mtu anapoleta taharuki kwenye jamii. Ndugu zangu, amani tulionayo ni muhimu sana. Tukiruhusu kila mmoja anakuja na tutingisha, tutafika mahali hapa tutavuruga tunu hii muhimu tulionayo ya Tanzania. Na sisi serikali hatuko tayari kuruhusu hilo, kwamba mtu mmoja unaweza kutumia mtandao wako wa kijamii, iwe ni simu yako au kitu chochote, ukafanya uzushi unaotaka wewe. Hilo hatuwezi kuliruhusu, na tutaendelea kuchukua hatua dhidi ya watu wote ambao wanavunja sheria hii, kwa sababu ni sheria, ni jambo ambalo tayari liko kwenye sheria za nchi yetu. Sio jambo ambalo serikali labda viongozi wanaibuka tuna kulizusha. Hapana, lipo kwa mujibu wa sheria. Ndio. Halo? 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 Naona huyu hayuko tayari. Basi simu yetu nisikuwa nimerudia kuitaja ni 0733 11111. Kwa wale ambao mnafuatilia mkutano wetu, sasa tuko tunapokea simu za watazamaji na wasikilizaji. Simu yetu ni 0733111111. Halo? Halo? Ndio, habari yako? Salama, habari ya kazi? Salama, naongea na nani? Naongea na Benjamin Kulemeti kutoka kwa Morogoro. Benjamin, karibu. Ya, imekuwa kuna dokozo nyingi sana kutoka kwa viongozi hasa wale wa kisiasa. Pale inapotokea timu ya taifa Tanzania inacheza au kunapokuwa na mwelekeo kwa timu inawezekana kusudi labda Afcon au kombe la dunia. Kwa mfano kombe la dunia iliyopita hizi mechi za juu za mwisho, kwa mfano mechi ya Bila Kongo na Tanzania kwa uwanja hapa nyumbani Mkapa, kwamba wadau wengi sana wa kisiasa waliibuka na kwanza kusema wao, mimi sasa kishinda natoa kulipa milioni 20 mara nini huku nako serikalini kwa kusema kwamba tujenge viwanja, lakini hali ya kwamba viwanja tunavyo vya kutosha sana. Kwa mfano kuna kiwanja kinahitaji maboresho kama vile uwanja wa Jamhuri Dodoma, uwanja wa Jamhuri Morogoro, uwanja wa Majimaji Songea, uwanja wa Sokoine Mbeya. Kuna Mbeya kabisa ndio kabisa uwanja hauridhishi, hauna hasara ya kuchezea mechi, lakini serikali bado inalazimisha kwamba kusema tujenge viwanja. Je, haioni kwamba itapoteza pesa nyingi badala ya kukarabati hivi viwanja vilivyopo? Nashukuru sana. Naona ndugu yangu Abedi pengine hakusikiliza nilivyokuwa nimesema. Mawazo yako ni mazuri na ndio maana sasa tunakwenda kuvikarabati hivi viwanja ambavyo tayari vipo. Tunataka kuvikarabati hivyo viwe katika hali nzuri, wana michezo wetu waendelee kufanya michezo yao katika maeneo ambayo yapo kwenye hali nzuri. Manake alichokuwa anasisitiza ni kwamba tayari viwanja vipo, kwa nini tunataka tukajenge viwanja vingine, si ndio? Sasa viwanja tayari vipo na ndio ambacho serikali imekifanya kupitia bajeti ya safari. Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imetenga shilingi bilioni 10 ambayo itakwenda kukarabati viwanja hivyo ili viwe vina sifa ya kutumika hadi kwenye michezo ya kimataifa. Matarajio yetu ni kwamba baada ya kukamilika kwa viwanja hivyo basi timu zitaweza kwenda kutawanyika, kwa sababu katika baadhi ya maeneo timu zinashindwa kwenda kucheza kwa sababu hali ya viwanja si nzuri. Mimi nakubaliana na yeye kabisa, na hilo ni jambo ambalo serikali pia tumeliona kwa umuhimu wake. Naomba kuendelea kuwapa nafasi watu wengine. Ninayo hapa sifuri. Okay. Halo? Habari yako? Salama, habari za kazi? Halo? Huyu naona simu yake haikuwa tayari. Naomba mtupigie, simu yetu ni 0733111111. 0733111111. Mkishapiga simu hiyo basi moja kwa moja utapata nafasi, lakini kama pia kuna mwandishi wa habari ambaye ana jambo pia angependa kuliuliza, nafasi bado ipo. Wakati tunasubiri wananchi wapige simu yetu waweze kuuliza swali, tunaweza pia tukapokea simu za kwetu hapa tuliopo hapa ndani. Ndio. Halo? Habari? Habari. Salama. Halo? Halo. Ndio, karibu. Asante. Mimi niko naitwa Hamisi ya Kuzafendadi. Ndio. Halo. Ndio, nakusikia. Asante. Mimi nilipenda kuuliza kwenye masuala ya barabara. Ndio. Naona kama kuna barabara moja sana kama vile serikali imesahau ya kupita Kiteto. Merelani na Merelani nafikiri ni sema ambayo yenye biashara nzuri. Kiteto Merelani. Kiteto Merelani. Asante sana. Basi hamna shaka ndugu yangu, hii nitaifuatilia. Mkutano ujao nitakupa majibu. Kutokea Nata. Kutokea Nata. Ndio. Haya, asante sana. Haya, asante. Barabara, huyu anaulizia barabara ya Kiteto Merelani. Basi hii mkutano ujao tutakaokuja tutampa ndugu yetu majibu ya nini kinafanyika, lakini barabara karibu zote ziko kwenye mipango, ziko ambazo ziko kwenye upembuzi ya kinifu na ziko ambazo ziko tayari kwenye manunuzi kwa ajili ya kuanza ujenzi. Ndio. Kwa wale ambao wanataka kupiga simu kama tulivyosema ni namba yetu ni 0733111111. Ukipiga namba hiyo basi moja kwa moja hapa tutaweza kwenda pamoja. Ndio. Halo, karibu. Huyu naona kapotea. Basi tuende kupiga namba hii ili tuweze muweze kuuliza maswali yenu, tuyapokee. Yale ambayo tunaweza kuyajibu kama ilivyo kawaida tutayajibu. Kama kuna mwenye swali hapa kabla ya kumaliza kipindi chetu. Halo. Halo. Ndio, habari? Ndio. Sasa naambiwa kuna Ndio, karibu. Ndio, karibu ulize swali. Karibu ulize swali. Tunaomba ndugu wasikilizaji na watazamaji, mnapopiga simu hakikisheni TV zenu mmezizima ili tuweze kuwapata vizuri. Zizime TV ama punguza sauti iwe ya chini sana ili tuweze kukusikia vizuri. Halo? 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 Ndio. Halo? Ndio, nakusikia, karibu. Mimi Joseph Juma. Ndio, Joseph. Halo, mimi Joseph Juma niko Zanzibar. Ndio, Joseph, karibu. Ndio. Sasa bahati mbaya naona Joseph ana changamoto kidogo ya mtandao. Basi tunaendelea kupokea tukiwa tunamalizia. Nimebakiza kama dakika 5-6 hivi. Karibu. Halo? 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 Ndio. Halo? Halo? Naona kuna shida kidogo ya mtandao. Ndio. Kuna swali, ndio Mabele, kuna swali unataka kuongeza? Kuna mtu ametuma message kwenye simu yangu. Aniambia kwamba nikumbushe kwamba uliwahi kuahidi live kwamba utashughulikia swala la kelele za muziki. Na hadi leo huyu mtu ametuma message kutoka Mwanza, anaitwa Mselemu. Kuna Mabele na unapokea maoni. Halo. Habari. Salama. Nafasi nimesubiri kwa muda mrefu. Karibu. Asante sana bwana Huduma Ruben Kichongo. Ndio Ruben, karibu. Bwana mimi nashukuru kwa mjadala na wanaweza wanampigwa. Ndio. Bwana tunashukuru kuongea. Mimi nikiongea na wewe najua naongea na Samia leo. Karibu. Asante bwana, mimi shida yangu na kero yangu bwana. Ndio. Ndio, nakusikia. Bwana tungeomba serikali tuangalie kwa macho mawili. Ndio. Sisi ndio tuko vijijini gani tafika mafuta yako tu, sabuni ziko juu. Hali ni mbaya. Kwa hiyo tunachokuwa tunajimkaji kwa serikali yako hii, tunahitaji kutusaidie mambo ya kuatao. Tusheni mafuta ya kula. Hata kununua kote ya kijiko 500. Sabuni kipisi 500. Tutaumia. Tunaumia, tunahangaika. Ukiangalia maisha sasa lita ya petroli hausishike 3. Umeshusha kidogo. Lakini bado hali sio nzuri. Kwa huku BJD bado naomba shilingi 5,500. Sasa tunaumia vile vile. Wewe ungependa uangalie kila siku na mtume watu wazungukia kila eneo. Uangalie kisa kutokoa. Haya, nimekupata vizuri Ruben. Asante sana. Haya, Ruben anasema mafuta yamepanda sana. Sasa ndugu zangu, ni kweli tatizo la kupanda kwa gharama za mafuta ni tatizo ambalo limetokea dunia nzima, na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alichokifanya ni kutoa shilingi bilioni 100 ambazo atazitoa kila mwezi kwa ajili ya kupunguza makali ya bei ya mafuta. Lakini bei ya mafuta imepanda dunia nzima. Sio kwamba imepata Tanzania peke yake, na sababu ni hizi ambazo zimeshazungumzwa mara nyingi. Tumekuwa na kuna vita ambayo inaendelea kati ya Urusi na Ukraine, na hizi nchi ni wazalishaji wa mafuta pia, lakini pia zimeathiri katika maeneo mengine. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba bei za mafuta kwenye nchi mbalimbali zimepanda kama ambavyo viongozi wamefanya. Lakini sisi kama serikali tulichokifanya ni hiyo, kuwa na fedha, kiasi fulani cha fedha kwa ajili ya kupunguza ukali wa mafuta haya. Bidhaa nyingine zinapanda kwa sababu mafuta ndio yanayotumika kwenye kusafirisha bidhaa mbalimbali. Kwa sasa kama gharama za usafirishaji zinakuwa kubwa, pia na bei ya mafuta inapanda. Mheshimiwa Rais juzi ametoka kutuambia kwamba kontena moja lililokuwa likisafirishwa kwa dola 1800 sasa limeshafika dola 8000. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani gharama hizi kubwa zinachangiwa na hali ambayo iko nje ya uwezo wetu sisi kama Watanzania. Lakini tunaamini kwa juhudi ambazo zinafanywa na mataifa mbalimbali, mgogoro ule wa Urusi na Ukraine ukiisha, pengine mambo yataendelea kukaa sawa na dunia itarejea katika hali yake ya kawaida. Na kumpa pole sana Ruben, ni tatizo ambalo linatukumba wote, lakini ndio hivyo, hatuna namna nyingine zaidi ya hatua hizi muhimu ambazo serikali yetu imeamua kuzifanya na nyingine ambazo pengine zitakuja baadaye. Ndio. Halo. Habari. Salama, habari za huko? Nzuri. Ndio, karibu. Ndio. Napenda kuuliza. Ndio. Hii barabara ya kwetu kutoka Jewa Igawa hadi Masinga, maana hapa kuna shida sana sasa, sijui tusaidieni. Rujewa, Igawa, Madibira. Na mpaka Madibira Masinga kule. Igawa, Madibira, Mafinga. Basi nashukuru sana Kasagala, na hii kipindi kijacho tutakuletea majibu. Haya, asante sana. Halo. Halo, Bwana. Salama, habari za huko? Nzuri kabisa. Mimi ni Lembe Saitoti. Nani Saitoti? Lembe Saitoti, niko mjini. Ndio Saitoti, karibu. Asante. Ndio. Nilisikia kuwa kuna baadhi ya watu ndio wamekuwa kichochea vurugu kwa Liondo. Hizi serikali isiweke alama za mipaka eneo hilo. Ndio. Hivi ni kwa nini serikali inashindwa kuchukua hatua kali kwa watu hao wanaotishia amani ya nchi yetu? Ndio Saitoti. Halo? Ndio. Kwa nini serikali inashindwa kuchukua hatua kali dhidi ya watu hao? Ndio, asante. Asante sana Saitoti. Nashukuru sana. Haya, Saitoti anasema serikali kwa nini haichukui hatua kali dhidi ya wanaosababisha uchochezi huko Loliondo. Tunashukuru sana kweli anachokisema, kwa sababu unajua jambo hili bahati mbaya hata wananchi wenyewe wa Loliondo linawakwaza sana. Kwa hivyo wako baadhi ya watu ambao wangependa tuchukue hatua kali. Nataka kuhakikishia wananchi wa Loliondo kwamba serikali iko macho kama nilivyosema hapo awali kwamba tayari vyombo vyetu vya dola vinafanya uchunguzi ili kuwabaini wote ambao wamehusika kufanya uchochezi huu, na wakati uchunguzi wetu utakapokamilika wote watafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Kwa hiyo Saitoti, usiwe na wasiwasi, hatua kali zitachukuliwa. Halo. Ndio. Halo. Naona huyu hapatikani. Halo. Salama. Ndio. Majari. Naam. Majari Ismail Ali. Ismail, karibu. Ndio, nilikuwa mimi na swala matatu nataka kuuliza. Ndio. Swala la kwanza ni kuhusu swala la Mheshimiwa Rais alituambia kuhusu swala la kuweka reserve ya maji kwa kuongeza kilimo cha umwagiliaji. Ndio. Nilikuwa nataka nifahamu swala hilo kupitia utekelezaji. Ndio. Ndio, swala la pili ni kuhusu kodi. Samahani, swala la kwanza unasema reserve ya maji na nini? Reserve ya maji pamoja na kilimo cha umwagiliaji. Ndio limekaaje sababu tunatumaini na kauli yake ilikuwa ndio ndoto. Asante sana. Sawa, sasa Ismail, tunapozungumzia zoezi hili la utunzaji reserve ya maji, kwa Kiswahili wanasema kuhifadhi maji. Kuhifadhi maji, tunahifadhi maji ili tuweze kufanya umwagiliaji. Na mwelekeo wetu sasa kwenye sekta ya kilimo ni kwamba sasa tunataka tujielekeze kwenye kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo kilimo cha umwagiliaji kinahitaji maji ya kutosha. Kwa hivyo mahali popote ulipo ni vizuri kuhifadhi maji ya kutosha ili yaweze kutusaidia kwenye kilimo cha umwagiliaji. Na kama ambavyo mmeona kwamba serikali yetu safari hii imeamua kuongeza bajeti ya kilimo kutoka shilingi bilioni 270 mpaka bilioni 751, na tutapeleka msisitizo mkubwa kwenye kilimo cha umwagiliaji. Kwa hivyo ndugu yangu Ismail, fanya hilo la kuhifadhi maji ili tuweze kumwagilia. Halo. Halo. Ndio. Ninaitwa Saigurani Mwenike. Na unaitwa? Ndio. Anapiga simu kutoka Longido. Ndio, kutoka Longido. Niko sikia katika vyombo vya habari. Ndio. Kwamba serikali inataka ondoa watu katika ile maeneo ya Loliondo. Ndio. Naomba kusikia kauli ya serikali juu ya jambo hili. Sawa. Haya, huyu kapiga simu. Nakushukuru sana kutoka Longido. Kauli ya serikali ni moja. Serikali haiondoi watu Loliondo. Hakuna zoezi la serikali la kuondoa watu Loliondo, wala hakuna askari waliotumwa Loliondo kwenda kuondoa watu. Kwa hivyo ndugu yangu ulioko Longido, naomba hilo mlijue na uambie na jamaa zako asiwapotoshe mtu yeyote. Zoezi lililokuwa linafanyika ni la kuweka alama zinazoweka mpaka kati ya eneo la hifadhi la kilomita za mraba 1500 na eneo la wananchi wa Loliondo. Hakuna zoezi la kwenda kuwaondoa watu Loliondo, na hakuna askari ama serikali iliyokwenda Loliondo kwenda kuwaondoa watu kwenye maeneo yao. Halo? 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 Ndio. Habari ya huko? Salama. Amani, mimi naitwa Masa Sanga, nipo Mbeya. Ndio. Nina wanangu wawili wanasoma shule ya Jeje hapa Jeje Mashariki. Ndio. Yote wanaenda shule, wamekuja kwa mtu ya madirisha, wazidi madirisha sio sahihi. Lakini nilikuwa na ukio mshua kwamba hizo kwanza ameweza kwa ajili ya mimi nilikuwa sote tunazokaza ni kwa ajili ya kukarabati shule, hospitali na barabara. Sasa nataka kuelewa walimu waliowafuta watoto ni gamba walikuwa wanafuta kwa hiyo hela ya sababu gani? Serikali kwa tunataka tupate jibu kweli, wazazi tunaumia. Sawa, umesema ni shule gani inaitwa? Shule ya Luigamba Jeje Mashariki Mbeya. Luigamba wapi? Luigamba mkoa wa Mbeya Jeje Mashariki. Haya, asante, nimelipokea. Halo? Halo? Ndio, habari? Salama, habari ya huko? Salama, karibu. Asante, mimi naitwa Nanga Kimole. Ndio. Kutoka Karatu. Sasa na swali moja kutoka kwako. Ndio. Kuna maseneta kutoka Kenya. Ndio. Wamekuwa wakiongelea Loliondo na kutoa taarifa za kupotosha. Ndio. Sasa wewe msemaji mkuu wa serikali, naomba utuambie Loliondo ipo Kenya au Tanzania? Asante baba, nimekuelewa. Asante. Asante sana. Asante sana, nashukuru sana. Mama anasema hivi au wanaosema. Mambo mengine yako kidiplomasia sana, lakini ni kweli kumekuwa na baadhi ya matamko ambayo yanatoka kutoka nje ya nchi, na hili ni jambo ambalo kiserikali tutalishughulikia. Lakini tunachotaka wananchi wa Loliondo, sikilizeni serikali yenu ya Tanzania inasema nini. Sikilizeni viongozi wenu wa Tanzania wanasema nini, badala ya kuwasikiliza watu ambao wanawaletea maneno ambayo pengine nyinyi wenyewe huko kwenye maeneo mnakoishi mnaona hayana uhalisia wowote. Nashukuru sana. Ndio, karibu. Halo? Halo? Naona huyu hayuko tayari. Sasa tumalizie muda wetu, naona muda wetu umekwenda sana. Ni vizuri sasa tufike mwisho. Mimi nipende kuwashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari. Labda kama kuna mtu ambaye anaona bila kusema jambo lake hata ridhika, lakini nadhani wengi mmeuliza maswali yenu. Mimi niwashukuru sana kwa kushiriki kwenye mkutano wetu huu leo. Sasa mwananchi siji naye bado hajamaliza. Halo? Halo? Ndio tulikuwa tunamaliza mkutano lakini kwa upendeleo nimekupa nafasi. Aja. Ndio. Mimi anaitwa Nebarakosa Harun. Ndio. Anatoka kijiji Antonio Wani. Ndio. Sasa anasikia serikali inajengea watu nyumba nzuri kule Handeni. Ndio. Na wengine anama kwa hiari yake mwenyewe. Ndio. Sasa mimi nauliza hii watu njoo na watu wengine natishia wale ambao nataka kuhama. Sasa serikali anachukua hatua gani kusaidia hiyo watu ambao inatishiwa na wengine? Asante sana. Haya. Jamani naona watu wa Ngorongoro wameamua kuja juu. Nataka kuhakikishia wananchi wa Ngorongoro msisikilize vitisho vya watu wanaovitoa huko. Wale wanaowatisha msihame, serikali imeweka utaratibu mzuri. Kuna nyumba nzuri ziko Msoronela kule Handeni Tanga. Msomela kule Handeni Tanga tumewajengea nyumba, unapata nyumba, unapata eka 3 na kuna eneo la marisho ya mifugo yako. Asikutishe mtu yeyote, serikali iko macho, ambaye ana hiari ya kwenda huko kuondoka Ngorongoro, milango ipo wazi na wakati wote tutawapokea ili muweze kwenda huko Ngorongoro. Halo? Muweze kwenda huko Handeni. Ndio, karibu. Asante, habari yako msemaji wa serikali? Salama. Mimi naitwa Manyerere Jackton. Manyerere. Sasa mkutano sio wako Manyerere. Hapa pana tulishahama kwa waandishi wa habari, tumeenda kwa wananchi. Sikiliza ndugu yangu, mimi habari ya waandishi weka kando kidogo. Nazungumza kama raia mwema wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu muhariri wangu basi ngoja nikusikilize. Ndio, sasa unisikilize. Sasa nazungumza sio tena habari ya Yusuf. Nazungumza kama raia wa Tanzania. Sawa. Umezungumza mambo mengi nimekusikiliza. Ndio. Hili swala la ndio naomba nijiguse kidogo. Ndio. Kwanza nikupongeza kwa taarifa uliyotoa na kuanzia viongozi wa kitaifa walioweza kuzungumza swala la Loliondo. Ndio. Mimi nilizungumza Loliondo kwa sababu naweza kusema nina authority nayo. Ndio. Digrii yangu ya kwanza, dissertation yangu ilihusu Ngorongoro. Ndio. Na Loliondo. Kwa hiyo kwa kiasi chake naifahamu. Nimeona ndugu zangu wanahabari wapo hapo wanauliza maswali, wanasikiliza na nadhani Watanzania wanasikiliza. Ndio. Hili swala ndugu zangu ni swala nyeti. Ni swala la maslahi ya nchi. Ndio. Tuweke pembeni hizi habari nyingine za ushabiki za nini. Ngorongoro mimi nimedili nayo. Utania radhi nitazungumza sasa, mimi sina swali lakini nachukua nafasi kuzungumza tu. Kwamba Ngorongoro mimi nimedili nayo kwa takriban huu ni mwongo wa pili. Sasa mwongo wa pili maana yake miaka 20 kasoro. Ndio. Kwa sababu nafahamu siasa za Loliondo nazifahamu na nini kinachoendelea nafahamu. Uhifadhi ni roho ya nchi, ni roho ya dunia. Na kwa wale ndugu zangu wa Kristo wanatambua kabisa kwamba kwenye Biblia kitu cha mwisho kuungwa au kiumbe cha mwisho kuungwa ilikuwa ni mwanadamu. Ndio. Viliungwa vitu vyote lakini mwanadamu akawa mwishoni ili baadaye Bwana Mungu kwa maelezo ya maandiko matakatifu Bwana Mungu akatoa ruksa kwamba wewe mwanadamu vitawale hivyo vilivyoviumba. Kwa maana ya wanyama, wadudu, mimea, kila kitu kilichopo duniani. Tulipewa tuviue au tuviteketeze. Mwaka 1961 Baba wa Taifa alitoa tamko ambalo kimsingi linaitwa tamko au ilani ya Arusha ya mwaka 61. Ndio inayotuguide sisi katika masuala ya uhifadhi katika nchi na katika Afrika. Ukienda Mweka, ukienda wapi Afrika wote wanajifunza pale Mweka mambo ya uhifadhi kutokana na ilani ya Baba wa Taifa mwaka 61. Swala la Loliondo ni swala linalohusu uhai na roho ya uhifadhi. Ndio. Katika dunia hii tunayoiona hii dunia hii sayari inaitwa dunia hii sayari inaitwa dunia. Kulikuwapo na misafara mingi ya wanyama kutoka Amerika Kusini kwenda kaskazini Ulaya kule ilikuwapo kote kule ilikuwapo. Lakini leo haipo. Simu pekee imebaki katika safari hii ambayo leo kuna msafara wa wanyama unaozunguka katika namna yake ya asili iliyobaki ni hii ya kutoka Serengeti kwenda Masai Mara. Ndio. Hii habari inayozunguka imebaki ni maajabu na njia pekee ya kuwapa watu burudani na kuwarudisha nyuma kwamba dunia ilikuwa namna gani. Ikiwa dunia ya raha, dunia ya viumbe ambao Mungu ametengeneza dunia yake. Sasa leo tukikubali kudistract hiki kitu kidogo kilichobaki katika sayari hii ya dunia, tutakuwa tunatenda dhambi kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu na sisi hatutendei haki vizazi vinavyokuja. Ndio. Ndio kumeingia siasa. Ndio. Hii siasa inapovuruga na mimi nashangaa ninyi watu wa serikali msiku na kushangaeni. Leo ndugu zetu wa Kenya pale sawa, wa Kenya pale na huku Loliondo ni kitu kimoja, wote wafugaji, wote ndugu zetu jamii ya Kimasai. Lakini wapo pia Wasonjo hawazungumzi, lakini wazungumza wao wamoja tu. Kwamba leo wale wanaumia sana kuliko ni sisi ambao kwenye mali yetu hapa. Sasa mimi nasema suala la Loliondo linaandikwa, linaelezwa. Nia serikali mimi najua ni nzuri katika kulinda hifadhi na kulinda hiyo rasilimali iliyopo kwa faida ya Tanzania na faida ya dunia. Sasa ndugu zangu, tusimame imara. Tuache hizo propaganda. Ninajua na ushahidi upo usio tuliwashaka. Wachochezi hao wanajulikana. Ni njema serikali. Unazungumza mwanzo nimekusikia kwamba serikali inafanya nini kwa Loliondo, ni kuweka zile beacon, kuweka demarcation kwamba jamani hizi 1500. Na mtazamaji wa TBC, kama ambavyo ulikuwa ukifuatilia, basi tulikuwa katika matangazo ya moja kwa moja kutoka katika ukumbi huu wa idara ya habari Maelezo, ambapo msemaji wa serikali Gerson Msigwa alikuwa akizungumza masuala mbalimbali yanayohusu uendelezaji wa mji wa Dodoma, lakini masuala mbalimbali ya maendeleo na miradi mbalimbali ambayo serikali inatekeleza. Kutoka katika ukumbi huu wa idara ya habari Maelezo, ambapo msemaji wa serikali alikuwa akizungumza na wananchi, lakini vile vile waandishi wa habari. Naitwa Nora Uledi, lakini kwa upande wa kamera tulikuwa na Lazaro Mbise na Amina Hamisi, fundi ni Baraka Mubeni na Samuel Kinyonga, kwa upande wa sauti tulikuwa na Saidi Salum, lakini upande wa mchanganya picha ni Venus Leon, na madereva alotuletea hapa ni Hamidu Ngalinivano. Asante na rejesha matangazo Dar es Salaam kuendelea na vipindi vingine. TBC1, ukweli na uhakika. Mtazamaji wa TBC1, karibu tena katika kipindi cha Mulika Fursa. Bado tunayamulika ya kanda ya kaskazini, na leo karibu tufahamu mengi katika wilaya ya Rombo. Fursa katika wilaya hii, miradi ya kimkakati na shughuli za Wanarombo. Mtazamaji, kabla ya kuanza kutembelea maeneo mbalimbali na kufahamu yaliyopo hapa wilayani Rombo, kwanza mkuu wa wilaya anasema miradi itakamilika. Tuna miradi mingi kabisa ambayo tumepata pesa kutoka serikali kuu, na hii miradi ni kama ifuatavyo. Tunayo miradi ya shule, miradi ya barabara, miradi ya maji, miradi ya hospitali ikiwemo hospitali kuu ya wilaya ya Rombo, vituo vya afya, zahanati. Lakini kana kwamba hiyo haitoshi, wilaya ya Rombo pia tuliweza kupata pesa takriban shilingi bilioni 1, ambapo lipo jengo kubwa la utawala. Jengo hili ujenzi wake ulianzishwa mwaka 2013, lakini baadaye kulitokea ukosefu wa fedha, kwa hiyo huu ujenzi ukawa umesimama. Lakini mwaka huu tumeweza kupata kiasi cha shilingi bilioni 1, ambapo tuna imani inapofika mwezi wa 6 mwishoni ujenzi wa jengo hilo utakuwa umekamilika na litakuwa tayari kutumiwa na watumishi wa halmashauri. Sambamba na hilo, Miradi mingine yote niliyoitaja, hiyo ya shule, ya zahanati, ya hospitali, ya maji, likiwemo pia jengo kuu kule la hospitali ya wilaya, tunaahidi utekelezaji wake utafanyika kwa muda. Lakini pia katika tunapokuwa tunatekeleza tutazingatia viwango na bila kuharibu ubora ule uliokusudiwa na serikali. Zipi fursa katika wilaya hii ya Rombo? Kwanza nichukue fursa hii kuipongeza serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutupatia fedha nyingi za maendeleo katika wilaya ya Rombo kwa ujumla. Fedha hizo ziko kwenye sekta ya miundombinu ambayo kama tulivyoona tuna barabara mbalimbali kwenye ngazi za changalawe, lakini tuna barabara sasa hivi kwa kiwango cha rami zinaendelea kujengwa, lakini tuna usanifu wa barabara kubwa kabisa ya Lower Road ambayo ilikuwa ni ahadi ya Mheshimiwa Rais na yenyewe hiko kwenye hatua nzuri. Lakini kwenye upande wa maji tuna miradi mingi ambayo chini ya Rekchala ikiwemo Njoro 2 na vyanzo mbalimbali ambapo katika kipindi hichi wakandarasi wako site wanaendelea ujenzi wa miradi hiyo ambayo itapokamilika basi itapunguza kabisa tatizo la maji katika wilaya ya Rombo. Lakini kwenye sekta ya elimu pia kama tunavyofahamu tuna fedha nyingi sana ambazo tumeweza kuletewa na miradi mingi tumeshaitekeleza ikiwemo ile iliyotokana na Uviko ambapo kwa wilaya ya Rombo tuliweza kujenga na kukamilisha zaidi ya madarasa 44, lakini tulipata nyumba za watumishi kwenye hospitali zetu ya wilaya na majengo ya emergency. Kwa hiyo kwa wilaya ya Rombo ni sehemu ya wilaya ambayo imenufaika. Lakini tukienda kwenye sekta zingine za miundombinu mingine ikiwemo majengo ya utawala na majengo na vituo vya afya, zahanati, kwa hiyo tunaona kama ni sehemu ya faraja na mafanikio ya serikali ambayo inaongozwa na Irani ya CCM pia. Lakini tukizungumzia wilaya ya Rombo ni miongoni mwa wilaya ambazo ziko kwenye sehemu ya kimkakati kwa sababu sisi tunapakana na nchi jirani ya Kenya, na tunapozungumzia Kenya tuna zaidi ya, tukiongelea katika boda ya Kenya na ambayo hiko katika wilaya ya Rombo ni zaidi ya kilomita 80, na tukiangalia mipakani basi tunakuta tuna mpaka mkubwa wa Olili na Tarakea. Hapa kwa wastani tunaingiza magari mengi ambayo yanapeleka bidhaa nje ya nchi ambayo katika nchi ya Kenya na nchi zingine katika ukanda mzima. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kibiashara ni sehemu ya mkakati. Lakini si hivyo, unapoizungumzia wilaya ya Rombo ni wilaya ambapo vilele vyote vya mlima Kilimanjaro viko ndani ya wilaya ya Rombo. Kwa hiyo tuna fursa kubwa sana kwa watu kuja kuwekeza kwenye hoteli na mfumo mzima wa sekta ya utalii. Kwa hiyo sisi tunaweza tukawa ni vinara wa utalii katika nchi hii kwenye sekta hiyo ya utalii. Kwa hiyo tunashukuru. Lakini unapoizungumzia wilaya ya Rombo pia unazungumzia wilaya ambayo watu wake ni watu wenye bidii kubwa katika kufanya biashara, lakini ni wakarimu na wako tayari kushirikiana na watu mbalimbali wanaokuja kuwekeza. Kwa hiyo tusiwe na shaka, wilaya ya Rombo ni wilaya salama kabisa kwa uwekezaji, na sasa hivi tunakaribisha uwekezaji wa kila aina kwenye miundombinu. Kama kuna watu wanataka wawekeze kwenye elimu, kwenye afya, kwenye kila sekta na sekta za utalii na hata masoko pia na viwanda mbalimbali, tunaona tumeshajipanga vizuri. Tuna baadhi ya maeneo ambayo tumeandaa kwenye upande wa mpaka na Kenya kwenye sehemu ya Olili tunapima, maana yake wasiwe na shaka ya upataji wa maeneo ya uwekezaji, tumejipanga ipasavyo. Lakini tunapozungumzia wilaya ya Rombo kwa ukubwa zaidi tunaongelea kwamba ni usalama wa mali za watu kuja kuwekeza. Tuna jeshi